walio chini wamekoja wanangoja msaada. Ulitenda naye Musa ninajua utatutendea. Ulitenda kwake Farao akashangaa sana. Hata leo akishangaa. Ulitembea naye Elijah baba yangu achangaza. Una elimu kwa moto wanishangaza baba. Unapungua mbingu wanyesha mvua wanishangaza. Sela mani bahane natendo yako Samaria yanishangaza baba. Lolo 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 matendo yako Bethsaida yanishangaza baba. Wala mashika ya mafia matendo yako kale kale yanishangaza baba. Matendo yako Moranga yananishangaza Yesu. Matendo yako Kapernaumu yanishangaza baba. Matendo yako kule Misri yanishangaza baba. Uligawanya bahari ya Shamu wakanishangaza baba. Ulitoa maji kwa mwamba ukanishangaza baba. Uliponya wenye ukoma ukanishangaza baba. Batimaya ukamupa macho wanishangaza baba. Ula masetele imadala unaponya wenye kansa unanishangaza baba. Yani kama wewe Bwana unaponya magonjwa yote baba wanishangaza. Wanishangaza baba. Wanishangaza baba. Wanishangaza baba. Wanishangaza baba. Utanishangaza leo. Wanishangaza baba. Wanishangaza baba. Wanishangaza baba. Wanishangaza baba. Wanishangaza baba. Wanishangaza baba. Wanishangaza Yahweh. Wanishangaza Yahweh. Wanishangaza baba. Jambo moja amekutendea akakushangaza. Mwambie Bwana hata kama ulisoma kwa Biblia. Mwambie Bwana hiyo jambo ilinishangaza. Najua Bwana wa majeshi, wewe ni yule yule jana, leo na hata milele. Umenishangaza vile ulijibu maombi ya Joshua, hata jua ikasimama mchana. Hiyo bado kwangu inanishangaza. Ulitakasa wenye ukoma, hiyo bado inanishangaza baba. Ulitengeneza njia kwenye bahari ya Shamu, hiyo inanishangaza Yesu. Matendo yako hayahesabiki. Unashikilia nguzo, unashikilia mawingu bila nguzo. Wewe baba unanishangaza. Unatengeneza oxygen ya kutoshia walimwengu wote. Unanishangaza Jehova. Wengine wananunua oxygen, sisi umetupatia bure. Unanishangaza baba yangu. Umenishangaza sana baba yangu. Sijawaiona oxygen ya jua na mwezi. Sijawaiona oxygen ya jua na mwezi ati wamekutana kwa barabara. Bila unawapitanisha unanishangaza. Wewe ni Jehova. Oh la bahande. Saparagadia mahandele bosha. Unanishangaza baba. Sikejua kama siku moja nitakuwa mhubiri. Hata leo ninashangaa vile umenifanya mhubiri. Unanishangaza, unanishangaza. Sikujua kwamba wasio na masomo wanaweza wakaendelea. Oh baba umenishangaza.
Sikujua ya kwamba siku moja nitasimama niimbe sifa zako. Ile nimefika hapa ninashangaa. Na maana wewe ni Alfa na Omega. Na kwa sababu wewe ni unchangeable changer. Na kwa sababu wewe ni yule yule jana leo na hata milele. Ninajua hata leo utatenda. Kuna wamama wamekuja, kuna wanaume wamekuja, kuna watoto wanakuja, kuna wasichana wanakulilia. Baba naomba hata wao washangaze siku ya leo. Wengine wanatazama wakiwa mbali sana, wakiwa mbali sana. Baba ninakuomba katika jina la Yesu Kristo, ukanyoshe mkono wako wa kutenda maajabu. Takasa wenye ukoma, ponya wenye magonjwa, inua walio chini Jehova, fungua waliofungwa. Wanaonewa Bwana watetee. Ile sauti yako ambayo inatetemesha jangwa la Kadeshi, ukapate kuyachilia kwa ya madhabahu siku ya leo. Kuna mtu amecholewa laini, ajui atatoka namna gani, na kuomba tengeneza njia. Unayetengeneza njia, tengeneza njia. Kuna watu wamefungiwa kama Jeriko, tengeneza mlango mtu atoke. You are the Lord and God Almighty, the unchangeable changer, unmovable mover, unstoppable stopper. We bless your mighty name. We exalt you, Jehovah. Shale bala manzole la machine. Thank you, Jesus. Mwambie Bwana Yesu asante. Kuna mtu maombi imejibiwa tayari. Mwambie Bwana Yesu asante. Nitatoka hapa na ushuhuda. Nitatoka hapa na ushuhuda. Thank you, Jesus. Nitaondoka hapa na ushuhuda. Oh, ninaamini ya kwamba leo ni siku yangu. Baba yangu nakushukuru. Ninajua utanitendea kile mwanadamu hawezi akanitendea. Ninakushukuru. Umeyasikia maombi yangu. Umeachilia msaada wangu. Baba yangu nakushukuru. Ninapoendelea sasa, mbingu zako zinifungukia. Msaada wako unishukie. Nipate kibali mbele ya uso wako. Nipate kibali mbele ya madhabahu. Nipate kibali mbele ya mtumishi wako. Na ibada yangu ikubalike Bwana. Ukubali ibada yangu Jehova. Ukubali kunisamehe dhambi na makosa. Ukubali kunihesabia mwenye haki siku ya leo. Ukubali ibada hii ikalete maana katika maisha yangu. Unibadilishie maisha leo. Unibadilishie maisha leo. Utembelee nyumba yangu, utembelee watoto wangu, utembelee biashara yangu, utembelee huduma yangu. Bwana Yesu usiniwache leo. Moyo wangu nakungojea. Roho yangu inakungojea. Tenda jambo siku ya leo. Oh, thank you Jesus. Asante Bwana majeshi. Umesikia maombi yangu. Tayari umekwisha kutenda. Inakubariki Bwana. Masoparagadi ya mahandele basha. Salika taya magate. Irapa sote le basha gate. In the name of Jesus. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Ninaomba kibali. Ninaomba kibali. Mbele ya uso wako. Mbele ya uso wako. Mbele haya madhabahu. Mbele haya madhabahu. Mbele ya mtumishi wako. Mbele ya mtumishi wako. Nisamehe dhambi na makosa. Nisamehe dhambi na makosa. Nisamehe dhambi na makosa. Nifanye kiumbe kipya leo. Nifanye kiumbe kipya. Na kile mwanadamu hawezi akanitendea. Na kile mwanadamu hawezi. Baba yangu wa mbinguni. Baba yangu ukanitendee siku ya leo. Kubali ibada yangu. Kubali ibada yangu. Kubali matoleo yangu. Kubali matoleo. Yawe manukato. Yawe manukato. Mbele ya kiti chako cha enzi. Mbele ya kiti chako cha enzi. Na mkono wako wa neema. Mkono wako. Mkono wako wa kuume. Mkono wako. Ukanivukishe kila laini. Ukanivukishe ambayo nilitolewa na maadui. Baba yangu na Mungu wangu, ninakushukuru siku ya leo. Maana mahali hapa nitaondoka na muujiza. Nitaondoka na ushuhuda. Nitaondoka na baraka. Katika jina la Yesu. Nimeomba na nimeamini. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Naisi neema imefunguka hapa. Kuna mtu ataondoka hapa na ushuhuda. Haleluya. Kuna mtu ataondoka hapa na testimony. Haleluya. Kabla tuendelea sana, nataka tumguze madhabahu. Tumguze madhabahu. Tuandae ibada. Mungu anaenda mahali anakaribishwa. Si kama kitambo Mungu alikuwa anatafuta watu. Siku hizi anasema nitafuteni nanyi mtaniona. Niiteni nami nitawaitika. Ukisoma Genesis unaona yeye ndiye anaita Abraham. Ukifika huko kwingine, sasa sisi ndio tunamuita. Shika sadaka yako ya madhabahu. Wale mko online, tunapoandaa ibada hii, I'm sensing a lot of power, a lot of grace today. God is about to do something powerful in the name of Jesus. Inua sadaka yako. Baba, katika jina la Yesu, sadaka hizi ni za madhabahu, ni za kuomba ibada, ni za kukualika katika maisha yetu, nyumba zetu. Ninakuomba katika jina la Yesu, yeyote anaguza haya madhabahu,
Baba naomba ukanyooshe mkono wako, ukaachilie uwepo wako, nguvu zako zikamshukie siku ya leo, ukamhudumie zaidi ya vile mwanadamu anaweza akakusudia, ya kwamba Mungu wa mbinguni ukaonekane katika maisha yake, mambo ambayo yamefichika, mambo ambayo yamekuwa mangumu kwake, Baba wa mbinguni yakapate kuondolewa kupitia neema iliyo katika hii madhabahu. Ninakushukuru maana sadaka hizi zitashusha moto. Tayari neema yako iko hapa, nguvu zako ziko hapa. Tunakushukuru Baba wa mbinguni maana umezipokea. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Leta sadaka yako, guza tu madhabahu tunaposonga pale mbele. Guza madhabahu. Guza madhabahu. Mwalike Bwana kwa nyumba yako. Mwalike Bwana kwa hali zako. Mwalike Bwana kwa kile ambacho unakusudia. Mwalike Bwana kwa maisha yako. Mahanda ya bahando shalagani. Ripa sota lagani abia mahando shalika. Thank you Spirit of God. Kabla tujaendelea sana, nitangaze ya kwamba next week tutakuwa na very powerful operation with the man of God Apostle Mesha Kimu. Na operation inaitwa the School of Holy Spirit. The School of Holy Spirit, shule ya Roho Mtakatifu. Na niseme ya kwamba hii ni madhabahu ambayo ukiingia na uwe tayari kusoma, uwezi ukabaki mtu wa kawaida. Sema amina. Amina. Kwa hivyo Friday itaanza saa 6, Saturday itaanza saa 3, alafu Sunday itaanza saa 2. Operation the School of the Holy Spirit, please don't miss. Watu wamejua mapepo, watu wamejua waganga, lakini hawajui Roho Mtakatifu. Kwa hivyo tunakualika hii weekend, mtumishi wa Mungu ametuandalia ibada ya kipekee sana. Yeye mwenyewe ndiye atakuwa na huduma hapa Friday, Saturday and Sunday, the School of the Holy Spirit. Please don't miss. If you want to, your life to change, please don't miss these services. God is going to be blessing you. Please let's appreciate our papa kwa makofi mazuri na mama. Hallelujah. Ah, you can add some shangwe na vigelegele pale. Hallelujah. Appreciate our viewers all over the world kwa Hallelujah. Amen in Jesus name. Please appreciate your neighbor na upate kiti. Hallelujah. Amen and amen. God bless you Everly Mutuko, tumepata sadaka yako katika M-Pesa. Neema hii ikuwe neema katika maisha yako. Amen. Na kile unatafuta kwa Mungu upewe saa hii tunapoendelea na ibada. Amen. Katika jina la Yesu Kristo. God bless you. Wale ambao mnajiunga nasi, Barnes, God bless you. Steven Arunga, God bless you. Magdalene, God bless you. Please as you tune in, share the broadcast, tag your friends. God is going to be blessing us in Jesus mighty name. God bless you. Evangelist Ruth, tumepata sadaka yako kupitia M-Pesa. May the anointing of this altar touch you powerfully in Jesus precious name. Amen. Hallelujah. Amen. Nimetumwa na Mungu na nikatumwa na kuhani siku ya leo. Nivukishe mtu laini. Amen. Hallelujah. Amen. Kama kuna mtu anaweza akakucholea laini usiende mbele. Kuna mtu anaweza tumwa na Mungu akuvukishe laini. Amen. Maandiko inasema ya kwamba Farao akamwambia Musa, Nitakuruhusu wewe na wana wa Israeli muende. Mukatambikia huyo Mungu wenu mnasema. Lakini msiende mbali. Ina maana kwamba alikuwa amewachorea laini. Amewawekea limitation. What is a line? A line is a demarcation. Laini ni kiwango mtu anawekewa. Laini ni nini? Laini ni limitation. Kuna watu wakikunenea. Kama hivyo Farao aliongea Exodus chapter 8 verse 28. Hivyo aliongea, aliwawekea limitation. Basi kama kuna mchawi anaweza kuwekea wewe limitation. Na ukuje hii madhabahu kwa unatarajia kuunganishwa na neema. Amen. Mungu atanitumia kwa upako katika hii madhabahu. Amen. Alafu nitakuvunjia hiyo laini. Na tutavuka laini kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki Deacon Peace kwa sababu ya sadaka yako. Aha. Laini waliokuchorea. Unaivuka siku ya leo by fire. Amen. Hallelujah. Amen. Kwa hivyo laini ni limitation. Limitation is an hindrance. Laini ni kizuizi. So wakati naongea kuhusu crossing the line, ni kutafuta mtu ambaye anakane kama amewekewa kizuizi mbele yake. Anajaribu kupush kwenda mbele, lakini kuna kitu kinamzuilia kusonga mbele. Au hitaji mambo mengi, unahitaji uingie kwa ibada kama hii ya leo. Na ukue tayari kabisa. Maana wengine ninapoendelea kufundisha watavuka.
Amen. Wengine napoendelea kuhubiri watavuka. Amen. Wengine nitawekelea mikono watavuka. Amen. Wengine tuta prophesy watavuka. Amen. Kama unaamini pigia Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Jana tulikuwa hapa na after day one tulikuwa na very powerful service jana. Maana operation ilianza jana. Amen. Tulipomaliza ibada Mungu akasema sio mimi ni Mungu alisema ya kwamba watu before Sunday watapokea miracle money. Amen. Ayayayayaya. Amen. Na neema ikaachiliwa. Aha. Asubuhi leo nimepokea simu mbili. Amen. Wanasema kuna deni nilikuwa nayo. Aha. Nimeitiwa cheki nikalipe. Amen. I prophesy again. Prophesy. Every limitation in your finances. Prophesy. Laini uliotolewa kwa pesa. Aha. Unaivuka siku ya leo. Amen. Hiyo neema ilikuwa hapa jana. Aha. Inaiachilia kwako. Amen. Uitiwe cheki yako. Amen. Ulipe madeni yako. Amen. Na mbingu zako zifunguke. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Kwa hivyo mtu anaweza wekewa laini anakuwa mtu wa madeni. Amen. Amen. Kwa hivyo prophecy inaweza achiliwa kwako. Please usijaribu ku generalize any prophecy ambayo itaachiliwa hapa. Yani ukose unabii utawa mundungi osata wako. Amen. Don't ever and no angwatia. Yaani ukisikia Mungu anasema kutafanyika hivi na unajua hiyo ni kitu mzuri, usiangalie nani anachukuaje, wewe chukua hiyo. Amen. Mara jana tulikuwa watu wengi hapa sana. Lakini watu wawili wamenishangaza. Pastor, I won't make it today. Why? I'm rushing to collect a check somewhere. I've been given a call to come and collect a check. You see, God is about to amaze you. Amen. Mungu atakutembelea leo. Amen. Nisi ongea bari ya kesho. Aha. Maandiko nasema ya kwamba musifadhaike juu ya kesho. Aha. So we are talking about today. Aha. Every problem in your life. Aha. Will be solved today and not tomorrow. Amen. In the name of Jesus the Christ. Amen. Inasemaje Exodus chapter 8 verse 28. And Pharaoh said, I will let you go. Unaona kuna watu wamewachiliwa. Lakini hawajawachiliwa kabisa. Anawaambia nitawaachilia muende. Lakini msiende mbali. Aha. Leo tumekuja kupambana. Aha. Na hicho kinasema uishi na usifurahie maisha. Aha. Amina iko chini sijui kwa nini. Amen. Leo tumekuja kupambana na wale walisema ya kwamba aha, oa na usiwahi pata amani kwa ndoa. Aha. Olewa na usiwahi kaa na amani. Aha. Pata kazi usiwahi ongezwa mshahara. Aha. Soma na usiwahi pata kazi. Aha. Huyo alikuwekea lakini hapo katikati. Aha. Tutamshughulikia siku ya leo. Amen. Andokraza sema fire. Fire. Steven Arunga sema fire. Fire. Madeline sema fire. Fire. Bani si useme fire. Fire. Sema fire hapa kanisani. Fire. Kwa hivyo Farao aliruhusu wana wa Israeli watoke katika territory ya Misri. Lakini mahali wataenda kama ni Kanaani wasibarikiwe. Kama wataenda Kanaani wasipanuke. Aha. Ni sawa. Walisema ya kwamba ulijua kwenu kuna madhabahu wakakuachilia. Lakini hapo mbele wakasema hapa kwetu watu hawaolewi na hawaoi. Lakini huyu tutamwacha aoe na aolewe lakini asipate watoto. Aha. Amen. Amen. Atuta mzuia kusoma. Wacha asome. Aharibu pesa yake. Aha. Lakini hata pata kazi. Sema sio mimi. Sio mimi. Kuna watu walisema wacha tumuachilia aokoke. Lakini ataishi kulia. Aha. Yunaona watu wengi wameokoka ni watu wa malalamiko saa zote. Aha. Ukiona anapigia mchungaji simu ni wakati mambo imeharibika. Tumishi wa Mungu nilipotoka ibada nilipata hii na hii na hii. Ni kama vile anaenda kwa Mungu ndio matatizo inaongezeka. Maana kuna mtu alikutolea laini akasema lakini. Aha. Sema kila lakini. Kila lakini. Katika anga yangu. Katika anga yangu. Itolewe by fire. Itolewe by fire. Itolewe by fire. Itolewe by fire. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hii ibada ni ya watu ambao wanajua kuongea. Aha. Hii ibada ni ya noise makers. Aha. Guza mtu mwambie become a noise maker. Become a noise maker. A chief noise maker. A chief noise maker. Na leo na kesho. Na leo na kesho. Utaondoka na maisha tofauti. Utaondoka na maisha tofauti. Hallelujah. Amen. Ndio maana Psalm 45 verse 1 anasema ya kwamba
beautiful words stir my heart. I will recite a lovely poem about the king. For my tongue is like a pen of a skillful poet. For my tongue is like a pen of a beautiful poet. Ya kwamba ulimi wangu ni kama kalamu ya mwandishi hodari. Anasema nitasimulia, nitaongea habari za mfalme. Nitamulilia Bwana siku ya leo. Nimwambie Bwana vile mambo inaenda, sio vile nilikuwa nakusudia. Hapa kuna kitu kinanisumbua. Na haya Mungu hapo atakuitika. Amen. Hallelujah. Amen. Soma Kiswahili tafadhali. Moyo wangu umejaa mawazo mema. Yaani moyo wangu, yule mtu umeingia hapa, I don't want to care uliambiwa nini na nani. Sitaki kujua walikuambia nini. Nataka uanze kuona vile Yesu anasema ya kwamba you can do all things through Christ. Amen. Who strengthens you. Amen. Amina yako ni kidogo sana. Amen. Nataka uanze kuona vile Mungu anakupangia mipango miema. Jeremiah 29 verse 11. For I know the plans I have for you. Somebody you have come here mourning. You are coming out rejoicing. Amen. Umeingia hapo ukiwa na maombolezo. Umeingia hapo ukiwa na machozi. Utaondoka hapa na furaha. Amen. Pigia Yesu makofi, teremusha neema. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Anasema moyo wangu umejaa furaha. Umejaa matumaini. Endelea. Namtungia mfalme shairi langu. Alafu namtungia mfalme shairi langu. Ndio umesikia tukimwambia unatushangaza. Vile umefanya mambo unatushangaza. Hii mawingu imeshikiliwa na hatuonangi nguzo zinashikilia. Hatujaiona accent ya jua na mwezi, hatu wamekutana kwa njia wakagongana. Hiyo Mungu inatushangaza. Tunamtungia nyimbo za sifa. Hallelujah. Amen. When you create an atmosphere of joy, God imparts you with joy. And your life changes for better. Amen. Hallelujah. Amen. Endelea. Ulimi wangu ni kama kalamu ya mwandishi. Na ulimi wangu ni kama wa mwandishi wa mashairi ambaye si mtu wa kawaida lakini odari. Kuna mtu leo hii tutamuombea. Alafu tukifika Sunday ambao ni weekend ya Holy School of Holy Spirit. Amen. Yani utafanywa invitation ya utumba nyimbo. Amen. Kuimba nyimbo. Amen. Kucheza nyimbo. Amen. Yani kuna huduma zitachipuka. Amen. Na atakuwa naongea na mtu ako online. Either you, Facebook ama YouTube. Lakini kuna mtu maisha inakwenda kubadilika. Amen. Ukisema fire, teremsha hiyo neema. Fire. Hallelujah. Amen. What is a line? It is an evil word that is released through a spoken word to restrict a person. What is a line? It is an evil word released through spoken word to restrict a person. Yani ni neno ambao inaachiliwa kwa anga ya mtu kupitia maneno ya kumwekea kipimo. Ya kumwekea kiwango. A line. Ndiyo maana nimekusomea hiyo verse. Anasema ya kwamba nitatunga. So wakati anaendelea kutunga, kuna vitu anaongelesha kwa anga. Kuna watu wako hapa, shida yao ni maneno yalinenwa. Shida yao ni mtu alisimama akaongea. Because a line can be a demonic word released upon a person's life through declaration. Ni inaweza kuwa ni neno ilinenwa kinyume na maisha yako. Either mahali unafanya kazi, either mahali umezaliwa, either mahali umeajiriwa, either to anywhere. Mtu alisimama akasema anaendelea lakini sioni akitoboa. So hiyo inaleta commotion katika anga ya rohoni. Si leo hii tutaifuta kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Hallelujah. Amen. A demonic line can be an evil action conducted against your life. It can be an evil action conducted against your life. An evil line can be an evil action ama kitendo kiovu kilichofanyika kinyume na wewe. Kwa mfano, mtu akaja kwako akachukua nguo yako akapeleka kwa mganga. Hicho kitendo wanatumia nguo yako kucontrol wewe. So it is an evil action against a person's life. Inaweza kuwa ni mtu ulimpatia pesa. After kumpatia pesa,
akatumia hizo pesa kufanya uchawi, akakamata pesa yako, akakamata biashara yako. Amen. Amen. Tunaombea mtu hapa jana. Alafu kiunabii tunaonyeshwa pesa yake imeshikwa na imefungwa mahali na ikawekelewa, imekuwa imefungwa mahali, ikuwa suspended hivi. Alafu pile inapigwa na upepo, ndivyo maisha yake inakuwa haina mwelekeo. Mm-hmm. Tuliombea dada hapa. Rafiki yake wanafanya kazi pamoja. A colleague in the workplace. Akaja akamwambia, "Nisaidie na shilingi 10. Ninunue kitunguu." Huyo alipeana shilingi 10, alikuwa na biashara. Siongei habari za Nairobi hapa, hii soko iko hapa tu hapa. Uh-huh. Alipompatia shilingi 10, kumbe huyo alikuwa anataka kufungia huyu biashara. Alipopeleka shilingi 10 kwa mganga, mwenzake akafunga biashara na akaenda nyumbani mpaka wa leo hajawahi rudi. Uh-huh. Maana kuna kitendo kilifanywa kinyume na wewe kikamwekea laini asiendelee na biashara. Uh-huh. Inua mkono sema kitendo chochote kilifanywa. Kitendo chochote kilifanywa. Sema kitendo chochote kilichofanywa. Kitendo chochote kilichofanywa. Kinyume na maisha yangu. Kinyume na maisha. Leo hii kiteguliwe by fire. Leo hii kiteguliwe by fire. Kiondolewe katika anga yangu. Kiondolewe katika anga. Nifunguliwe mimi na nyumba yangu. Nifunguliwe mimi na nyumba yangu. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ukisoma Jeremiah 35 verse 1 to 10 utaona hiyo maneno tumesema hapo. It might be an evil action in the family. Walichinja mbuzi. Umesikia hapa last week. Sijui ni Friday ama ni Saturday ama ni Sunday. Wanasema mtu huyu tulimpatia kuku. Alipokula hiyo kuku hapo kwa familia, sisi sio watu wa nje, tulipompatia hiyo na akakula, matatizo ikaanza. Sema Bwana nisaidie. Bwana nisaidie. Mwingine anasema ya kwamba waliandaliwa karamu. Tukapikia wao mbuzi. Tukampatia maini. Tulipompatia maini tukamwekea uchawi. Inaitangwa blind witchcraft. Ndio hiyo tunaitanga cheni. Kwa hivyo anaposema kitu kibaya kinatendeka. Akisema kitu kizuri hakitendeki. Kwa sababu gani? Kuna kitendo kilifanyika kwa familia kikamwekea limitation. Huyu ni nabii lakini amezuiliwa kutabiri mambo mazuri. Leo hii tutafungua manabii ukisema amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo wanaweza fanya kitendo pale wakijua wewe ni mtu mkubwa. Wanachora laini, wanasema sawa tukataja akiwa mkubwa, lakini akuwe mkubwa pande hii nyingine. Leo tuta exchange the ants. Amen. Maandiko yanasema power will exchange the ants. Amen. Walipoletwa Manase na Efraimu, maandiko yanasema akapindua, akapitashana mikono hivi. Mm-hmm. Yule alikuwa wa nyuma akaja mbele na yule wa mbele akaenda nyuma. Hivyo ndio tutafanya siku ya leo. Amen. I say power will exchange hands. Wanakuweza bingi wa nyuma. Na leo tutakuweka mbele. Amen. Nasema tutakuweka mbele. Amen. Sema hallelujah. Hallelujah. Pauline Kioko, sijaona fire hapo. Fire. Hallelujah. Amen. It can be a generational curse. A line can be a generational curse. Line inaweza kuwa laana ya kiukoo. Mm. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Katika ukoo kusiwahi toka mtu ambaye ni mtajiri. Mm. Kutokange watu ambao ni beggars. Uh-huh. Hallelujah. Amen. Kama kuna kitu nataka tupigane nayo round hii ni umaskini. Uh-huh. Yaani useme mimi sitaishi maisha ya madeni. Mm-hmm. Sitaishi maisha ya kukopa kopa. Uh-huh. Sitahangaika kama baba yangu na mama yangu. Mm-hmm. The story must change. Amen. Nani anajiunga na mimi kwa hiyo kampeni? Amen. Ya kwamba vile walihangaika hatutahangaika hivyo. Uh-huh. Sema amina niendelee basi. Amina. Hallelujah. Amen. Yaani kuna watu saa hii ile matatizo tuko nayo, sisi hatujakosea Mungu, lakini ni laini lichorwa na wazee. Ukisoma hiyo Jeremiah utasomea for the sake of those who ambao hawakujangi hapa na wale wameingia leo online, maana naona watu wengi sana. Jeremiah 35 verse 1 to 10. Ana hawa ni watu wanasumbuka, sio makosa wamefanya, lakini wazee walimwaga pombe. Wazee walitambikia mashetani. Wazee walileta wachawi, walileta waganga, walileta mandivina katika familia. Divina akawafanyia ibada. Ibada hii ni ya nini? Ni ya kuingiza laana. Kwa hivyo wao walikuwa wanataka waendelee kivyao na wale watakuja nyuma wateseke.
Hautateseka mateso yao. Amen. Hamina yako ni hafifu. Amen. Nasema hautateseka mateso yao. Amen. Nimetumwa na Bwana na upako siku ya leo. Aha. Na neema iliyo juu ya kichwa cha baba yangu wa kiroho. Oh yes. Nikuje nivukishe mtu laini. Amen. Kila laini iliyochorwa. Aha. Iwe ni wazee. Aha. Iwe ni wachawi. Aha. Iwe ni waganga. Aha. Ama ni wewe mwenyewe. Aha. Leo nakuja kukuvukisha. Amen. Sema power. Power. In the name of Jesus. Hapa sio lazima hata ukubali. Wana wa Israeli kuondolewa Misri hawakuwa wanataka. Musa alitumia power. Amen. Leo nitatumia power. Amen. Kama utaki kutoa kwa maskini tutakutoa by power. Amen. Kama utaki kutoa kwa madeni tutakutoa by power. Amen. Nasema kama utaki kutoka kwa laana tutakutoa by power. Amen. Sema power. Power. Inasemaje Jeremiah 35 verse 1 to 10? Neno na Mwenyezi Mungu ilimjia Yeremia wakati wa utawala wa Yakimu. Sasa toa Yeremia hapo. Neno la Mwenyezi Mungu imekujia mtumishi wa Mungu. Alafu akatumana na ujumbe. Enda kwa familia ya Bibiana. Aha. Enda kwa familia ya evangelist. Aha. Kuna mtu wangu ako hapo lazima achomoke. Amen. Nimekuja kama Samueli siku ya leo. Aha. Nimekuja kutafuta Daudi mwenzangu. Oh yes. Daudi ambaye alitumwa akalishe ng'ombe. Aha. Ni masaa ya Daudi kuingia katika ikulu. Amen. Neno la Mwenyezi Mungu iko juu yangu siku ya leo. Oh yes. Niongee na anga ya mtu aliye connected. Aha. Nikuambie ya kwamba Daudi. Aha. Vaa manguo twenda ikulu. Amen. Masaa ya kukaa kwa msitu imekwisha. Imekwisha. Ni masaa ya kuvuka laini. Amen. Uingie katika kiwango chako. Amen. Ukipigia Yesu makofi mazuri, teremusha mafuta. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Nasema hallelujah. Amen. Ninaombea panis kwa sababu ya sadaka yako. Aha. Ninakuvukisha kila laini ya scarcity. Aha. Laini ya kuwa na hela kidogo kidogo. Aha. Unavuka kuanzia leo. Amen. Kwa sababu ya prophetic offering. Aha. I connect you with a new season. Amen. A season of abundance. Nimekuja kukuita utoke msituni. Aha. Uingie palace. Amen. Mafuta ya Daudi kuangukia. Amen. Kipigia Yesu makofi, teremusha neema. Hallelujah. Endelea. Nenda nyumbani kwa Rekabu. Nenda nyumbani kwa Rekabu. Ukaongee nao. Aha. Kisha walete katika chumba kimoja cha nyumba ya kwa nyumba yangu mimi Mwenyezi Mungu. Aha. Wape ndipai wanywe. Endelea. Basi nikamchukua Yesania mwana wa Yeremia. Aha. Mwana wa Ebezania. Aha. Ndugu zake pamoja na wanao wote wa ukoo wote wa Rekabu. Aha. Nikawaleta kwa nyumba ya Mwenyezi Mungu. Aha. Katika chumba cha mwana wa Anani. Aha. Mwana wa Gladia mtu wa Mungu. Chumba hicho kilikuwa karibu na ukumbi wa wakuu. Aha. Juu ya ukumbi wa masenya. Mwana wa Shalom, mlinzi wa ukumbi. Kisha nikaleta vikombe na mabakuri. Aha. Yaliyojaa divai mbele hao wa Rekabu. Aha. Nikawaambia, kunyweni divai. Aha. Lakini wao wakanijibu, sisi hatunywi divai. Aha. Maana na damu mwana wa Rekabu mzee wetu alituamuru hivi, msinywe divai, msinywe nyinyi binafsi. Aha. Wala wana wenye milele. Aha. Msijenge nyumba. Aha. Msilime mashamba. Aha. Wala msiwe na shamba la mzabibu. Lakini mtaishi katika mahema siku zote za maisha yenu. Inua mkono sema kila sheria ya wazee. Kila sheria ya wazee. Inaoniletea mateso. Inaoniletea mateso. Inaonifinyilia. Inaonifinyilia. Siku ya leo. Siku ya leo. Inaniwachilia by fire. Inaniwachilia by fire. Unaona hao watu wanaambiwa John mkule vizuri. John niwaonyeshe mahali baraka yenu ilipo. Wanamwambia nabii wachana na sisi. Mzee wetu sisi ni warekabu. Mzee wetu Jonadabu alituambia sisi hapana jenga. I am praying for everybody under the command of my voice. Amen. You are going to build houses and not a house. Amen. You are going to build mansions in the name of Jesus. Amen. Hallelujah. Amen. Alituambia tusijenge. Aha. Tuishingi kwa maema. Aha. Kila roho ya maema tunavunja leo. Amen. Nasema roho ya maema tunavunja leo. Amen. Roho ya nyumba kidogo dogo tunavunja leo. Amen. Maandiko nasema Yesu alienda kutujengea mansion. Aha. Ah. Amen. Na leo tutaitisha neema inaitangwa heaven on earth. Amen. Anga ya mbinguni tutaiteremusha hapa leo. Amen. Kile kinaendelea mbinguni tuta experience leo. Amen. Sema hallelujah. Hallelujah. Akamwambia hata msilime mashamba. Ndio unaona watu wengi wakitaka kupanda sana. Kashamba ni kale kadogo waliachiwa na wazee. Amen.
Amen. Kwa hivyo wamegawana kila mtu kaeka kamoja kamoja. Sasa akitaka kulima sana lazima akodishe maana waliambiwa wasinunue mashamba. Mhm. Mwaka huu nakutabiria. Amen. Katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki na pesa ununue shamba. Amen. Nasema Mungu akubariki na pesa ununue shamba yako. Amen. Panda ile ukue na shamba. Amen. Panda ile ukue na ingine. Amen. Panda ile ukue na ingine. Amen. Panda ile ukue na ingine. Amen. Mujini ukue na mashamba. Amen. Vijijini ukue na mashamba. Amen. Sema amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna watu wananisikiza saa hii na kunitazama wanaishi nyumba za kulent. Rentals. Now wow, they are house owners. They are plot owners. I am praying for every mtu yeyote ambaye amekodisha nyumba. Aha. Katika jina la Yesu. Amen. Kama una uwezo wa kulipa nyumba. Aha. From January to December. Aha. From one year to another year. Aha. May you be able to buy your own land. Amen. Build your own plot. Amen. Hata ukodishe watu. Yeah. Hallelujah. Amen. Kama mtu anaweza lipa nyumba ya mtu 20k kila mwezi. Anatoka January mpaka December. Ni kumaanisha huyo mtu anaweza jenga nyumba na akaishi na akakodisha watu. Aha. Mimi naingia hiyo kiwango. Amen. I'm preaching to you, I'm preaching to myself. Aha. I am crossing every line. Amen. I am a wanaitangu waje, I am a landlord. Aha. You will be a landlady somewhere. Aha. I prophesy in the name of Jesus. Prophesy. Enough is enough. Amen. Hautaendelea kuwalipa. Amen. Hata wewe ulipo uonje pesa hiyo. Sema my father, my father. My father, my father. Bless me with the lands. Bless me with the lands. Bless me with the plots. Bless me with the plots. Bless me with the houses. Bless me with the houses. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. Amen. Hakuna kitu mzuri kama mtu kuwa na nyumba yake ya kukodisha. Yani hata ukalala, hata usipolala, mwisho wa mwezi, pesa. Mm-hmm. Ah, hiyo ni tamu hiyo. Amen. Hiyo ni tamu. Hiyo mimi, I think ni mimi nitaingia hapo. Amen. Because mimi sioni imani yangu kama imepanda, kama yangu. Amen. Amen. Yani unakaa hivi, hujalima, unasikia zimeingia. Unajua niko na kaduka yangu na kodishanga. Na shuanga hiyo ni shua bet, na juanga shua bet. Mwisho wa mwezi lazima nikule vizuri. Amen. Hiyo ni shua bet. Mungu akubariki na land somewhere. Amen. Naongea na mtu ambaye anatuma sadaka kama Steven Arunga. Aha. Mimi nakutabiria katika jina la Yesu. Amen. Mungu akupatie nyumba wewe. Amen. Mungu akupatie maploti. Amen. Enough is enough kukodisha. Amen. Wewe uanze kukodishia wengine. Amen. Umelipa watu sana. Aha. Hata ulipwe. Amen. Sema amina Steven Arunga. Amina. Hallelujah. Amen. Deuteronomy chapter 1 verse 6 to 7. A lion can be a wicked personality. Anaweza kuwa mtu muovu. Mtu muovu ni kama nani? Ni huyo mzee tumesoma, Jonadab. Anakuja anawaambia, msiwai jenga. Anakuja anawaambia, hata mkisoma hamtapata kazi. Ni mtu, hata wengine ni watu wa kifamilia. Ulipoolewa ama ukaoa, aunti yako akaja akakwambia, kumawa nongo sio kawa, hautarudi katika jina la Yesu. Amen. Ile kurudi ulirudi ilikuwa ya mwisho. Amen. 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 Mwimbaji juzi ameimba akasema, hakuwa anajua kama ndoa ziko na midterm. Midterm ni kale ka break ka hapa katikati ya term kabla haijaisha. Sasa kuna watu ndoa zao zinakuanga na mid. Anaenda anakaakaa na kosana na mzee anarudi kwao anakaakaa mzee anamkujia wanarudi tena. Hiyo that will not be your portion in Jesus name. Amen. Ndoa yako haitakuwa na midterm. Amen. Utakaa hapo na utafurahia. Amen. Ongeza amina tafadhali. Amen. Ah, ongeza amina tafadhali. Amen. Unaweza kuna teremshia watoto wako hiyo neema. Amen. Kwako ndoa zitakuwa na midterm. Amen. Hakuna kurudi kwako na kurudi kwenu kila wakati. Amen. Katika jina la Yesu hiyo laini tunaifuta. Amen. Sema haleluya. Haleluya. Deuteronomy chapter 1 verse 6 to 7. Tulipo kwa mlimani Sinai. Aha. Mwenyezi Mungu Mungu wetu alituambia hivi. Alituambiaje? Mmekaa muda kutosha kwenye mlima huu. Aha. Sasa funjeni kambi yenu, mwendelee na safari. A line is a stagnation. Ni roho ya kukuweka kiwango kimoja. Ni roho inakuambianga hapana ukisema ndio. Maandiko yanasema ya kwamba walikuwa wametoka Misri. Wameshatoka wakombani sana hata wameshapita numbers. Sasa wako Deuteronomy. Lakini ile maneno Farao aliongea bado inawafuata. Mm-hmm. Muende lakini msiende mbali. Kwa hivyo ukinenewa maneno kama hayo
Stagnation itakuandama, utakuwa unafika mahali unasikia tu kuchoka. Mm-hmm. Unasema wacha tu nikae hapa. Aha. Sasa maandiko yanasema ya kwamba walipokuwa mlima Sinai, Mungu akasema hapana, mimi si kuwaita msimame hapa Sinai. Nia yangu ilikuwa kuwapeleka Kanaani. Mm. Nia yangu ilikuwa muwe na mashamba yenu. Aha. Nia yangu ilikuwa muwe na maploti yenu. Aha. Nia yangu ilikuwa muwe na magari yenu. Aha. Hiyo maneno ninaongea inazalika kwa anga ya mtu. Amen. Mpango wa Mungu ni ukue na mashamba. Amen. Mpango wa Mungu ni ukue na magari. Amen. Mpango wa Mungu ni ukue na biashara kubwa. Amen. Sema my father, my father. My father, my father. The spirit of Sinai. The spirit of Sinai. Is loosing me by fire. Is loosing me by fire. Roho ya mlima wa Sinai. Roho ya mlima wa Sinai. Ya kunikalisha mahali pamoja. Niwaachilie by fire. Niwaachilie by fire. Niwaachilie by fire. Niwaachilie by fire. Sema roho ya kukwama. Roho ya kukwama. Uko wapi wewe? Uko wapi wewe? Toka kwa maisha yangu. Toka kwa maisha. Toka kwa maisha yangu. Toka kwa maisha. In the name of Jesus. Hii limitation ama stagnation ati tukibarikiwa na watu na pesa mwisho ni 10,000. Hiyo tunakataa leo. Amen. Tunateremsha anga ya baraka kubwa. Amen. Sema stagnation. Stagnation. Roho ya Sinai. Roho ya Sinai. Utaniwaachilia. Utaniwaachilia. Kwa nini walikuwa wamekaa hapo? Ni ile maneno ile neno. Mm-hmm. Leo mimi nimetumwa tu na assignment moja. Ku clear every word in your spiritual realm. Ina function kama laini. Uh-huh. Laini, neno yote ile neno hata kama ile neno wakati ulizaliwa hivi. Na ndio inakuzuilia kusonga mbele. Tutaifuta leo. Hapa kuna upako na neema iko. Amen. Hallelujah. Amen. Mark chapter 3 verse 27. Mark chapter 3 verse 27. Marko. A demonic line is what is hindering you from crossing over to the other side of life. Ni kile ambacho kinakuzuilia kuvukanisha kutoka maisha ya chini wende maisha ya juu. Mm-hmm. Hii wiki Monday ya asubuhi nilipigiwa simu na mtu. Akaniambia, "Pastor, mimi kuna kitu Mungu amekuwa akininenea kuhusu wewe. Na nimekuwa nikiongopa kuongea na wewe kwa sababu sijui utaichukua namna gani." Nikamwambia, "No, you are very much welcome. Please talk to me." Akaniambia, "Mimi nimepata milango miwili imefunguka. Moja ni ya Kongo na nyingine ni ya Canada. Na mimi najua kabisa unapenda huko unatumikia Mungu." Mm-hmm. Sasa uoga yangu imekuwa nikikwambia hii milango imefunguka twende tukahubiri, sijui kama utakubali. Mm-hmm. Nikamuuliza, "Kwani kunahitajika nini?" Akaniambia kile kinahitajika. Nikamwambia, "Na hizo vitu si niko nazo." Mm-hmm. Amen. Amen. Maana kuna kalaini kalikuwa kanaongea kwa anga ya kwamba sistahili kuhubiri outside Kenya. Uh-huh. Na tukakavunja hiyo Monday. Amen. Aliponiambia hivyo akaniambia, "Basi niko na rafiki yangu angependa umuhudumie. Lakini kabla nikuconnect na yeye, utaniruhusu nimtumie message zile unahubiringi aangalie?" Mm-hmm. Nikamwambia, "Of course, hata tumeziweka YouTube waangalie wale wanazitaka." Mm-hmm. Kwa hivyo kama unaweza msaidia, msaidie. Huyu mtu akaingia online. Akafuata link up kutoka YouTube ikampeleka mpaka Facebook. Akakuta live service ilikuwa inaendelea pale. Nilikuwa nahubiri usiku tarehe 9 mwezi huu wa 5 tu. So I was dealing with programmed witchcraft. Nilikuwa nahubiri tu kwa ofisi yangu online. Akaangalia. Akasimama akasema, "Hii kitu ndio inanikulanga hii." Mm-hmm. Na hii kitu pasa amesema ndio hii. The more naendelea kuhubiri hapa, the more anapokea. Ayuko Kenya, ako Canada. Mm-hmm. Hallelujah. Amen. Tukaendelea pale mwisho nikasema, "Sasa nataka nibomoe uchawi ulio ndani ya watu. Chukua maji kila mtu, weka kwa glass tuombe." Akakimbia akachukua maji, akaweka kwa glass. Kila kitu naomba anaamini hiyo. Sijui ukiingia hapa unaonanga nini, lakini kuna watu kikosa kuamini wataamini. Aha. Nikamwambia mama. Nikamwambia, "Kunywa hiyo maji. Uchawi inatoka." Akakombolewa akiwa Canada. Mimi nilikuwa shughuli zangu hata sina habari. Mm-hmm. Sasa baadaye ndio nampigia simu, ananipigia simu. Anambia, "Man of God, I can't imagine whether I'm talking to you." Yaani siwezi kama naongea na wewe. Nikamuuliza, "Why? I've been looking for you. How?" Nikamuuliza, "Namna gani umekuwa nikinitafuta na mimi sina habari?" Akaniambia, "Somebody had told me about you, but singe connect na wewe." Nashangaa leo tunaongea na wewe anarukaruka. Unajua mtu akiongea unasikianga anaruka. Hi, wow, my God. Anashangaa kwa nyumba.
ni nini? Yani umeniombea. Mwili yangu likuwa nasikia magonjwa, kisirani. Nimekunywa hiyo maji, mimi nimepona. Hata naongea na wewe nasikia freedom nyingi sana. Hallelujah. Amen. Nikaongea naye kumwambia sasa, kwa sababu sasa ilikuwa hiyo recorded. Sasa nataka nikuombee life. Nikapiga yeye maombi. Kisirani ilikuwa kwa familia. Tukiendelea kuomba hapo, mtoto wake mmoja ako huko alikuwa amekataa kuongea na mama yake. Tukiendelea kuongea, huyo mtoto akachukua simu akaanza kutafuta mama yake. Amen. Akaniambia, "Man of God, I'm amazed." Hata yule alikuwa hataki kuniongelesha, ndiye huyo anapiga. Nikamwambia muweke parking tumalizane kwanza. Aha. Nikachapa yeye maombi. Naongea kuhusu mtu ambaye amekaa kwa kanyumba ya mateso. Aha. Leo utatoka katika jina la Yesu Kristo. Amen. Utatoka kwa hiyo kanyumba in Jesus name. Amen. Tukimalizia mama akaniambia, "Will you allow me to bless you?" I told her, "Of course, yes." Akanitumia 20,000 Kenya shillings. Mm-hmm. Hallelujah. Ili miongoeli. Hallelujah. Amen. Na akaniambia, "Mtumishi wa Mungu, tukiwachana after leaving after this communication, I'm getting back to that service. I must replay it." Aha. Because it is carrying revelation. Amen. I release revelation over your life. Amen. I say revelation over your life. Amen. In the name of Jesus. Amen. Alipoenda akaangalia tena. Sasa unajua kwao ni usiku, huku kwetu ni mchana. Mimi nikiwa nimelala saa 5 usiku, kumbe anaendelea kuangalia message. Akarudi tena, akanitumia 10,000. Mtu mmoja akanibariki na 30,000. Amen. Kumbuka Sunday ilikuwa nimesimama hapa nikasikia Mungu anasema hii wiki kutakuwa na financial rain. Amen. Na watu waka doubt, na kuombea uendelee ku doubt ndio zirudi sikuje kwangu. Lakini naachilia pesa. I receive money. Hallelujah. Amen. Nilikuwa nasema nini? Mtu huyu alikuwa amewekwa kwa nyumba ya mateso mpaka akutane na mtu aliye na sauti. Imetumwa kwa mtu wa aina hiyo. Amen. Vitu ambazo zimekataa kufanya kazi kwako zitafanya hii wiki. Amen. Leo, kesho, kesho kutwa, kitambo tufike another Sunday. Aha. Another Saturday. Aha. Your life will change. Amen. Nasema maisha yako itabadilika. Amen. Utatafuta madeni hautamuona. Amen. Utatafuta kukopa hautamuona. Amen. Utatafuta magonjwa hautamuona. Amen. Sema roho ya kuhangaika. Roho ya kuhangaika. Get out of my life. Get out of my life. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Pea Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Kwa hiyo kinaweza kuwa ni kiuchawi kimekukalia. Sikia Marko 3:27 inasemaje? Hakuna mtu awezaye kupamia nyumba ya mwenye nguvu. Hakuna mtu anaweza vahamia nyumba ya mwenye nguvu na kumnyang'anya mali yake. Na kumnyang'anya mali yake. Mwenye nguvu alitoa mali wapi? Alipokonya wasio na nguvu. Mhm. Wanaweza sifio? Amen. Alikuja akachukua mali ya mtu ambaye alikuwa na udhaifu. Ndio maana leo nimetumwa na Mungu. Na mimi najua kuna mtu nimetumwa kwake. Amen. Nasikianga wakati mbingu zimenikalia. Aha. Nisaidie maisha ya mtu. Amen. Mtu yeyote umekaliwa na hali ngumu. Aha. Tutaiondoa kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Tutaiondoa kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Sema my father, my father. My father, my father. Every strong man. Every strong man. Odi my blessing. Odi my blessing. Scatter by fire. Scatter by fire. Scatter by fire. Scatter by fire. Sema kila roho katili. Ya roho katili. Inaokamata baraka zangu. Tawanyika kwa moto. Tawanyika kwa moto. Tawanyika kwa moto. Tawanyika kwa moto. Omba hiyo maombi mpendwa. Kia roho katiri. Yes. Inatawanya baraka zako. Ongeza sauti. Tawanyika kwa moto. Roho katiri. Tawanyika kwa moto. Inaokamata baraka zako. Tawanyika kwa moto. Amani yako. Tawanyika kwa moto. Pesa yako. Tawanyika kwa moto. Afya yako. Tawanyika kwa moto. Doa yako. Tawanyika kwa moto. Roho katiri. Tawanyika. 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 In the name of Jesus. Isaiah 49:25-26. Leo tutavuka laini. Amen. Tutaleta fujo kwa anga. Chochote walikuchorea, iwe ni kupatia maneno, iwe ni kupitia matendo, tutakivunja siku ya leo na utavuka. Kuna mtu ananisikiza hapa, inapelekwa kwa anga ya kiroho. Inaona nguo ya mtu imekatwa hivi. Na huyu mtu si yeye alikata. Ni watu walichukua hiyo nguo na kuna mahali iko. Ndio maana anapovaa hiyo nguo, anytime huwa anavaa hiyo nguo, lazima awe na magonjwa.
God is delivering you wherever you are. Amen. I say God is delivering you wherever you are. Amen. Hiyo nguo mahali ilipelekwa ikafanywa hizo tambiko. Aha. Wakaimwagilia damu za wanyama. Aha. Tunapoingia kwa anga siku ya leo. Amen. Tunakufungua kwa jina la Yesu. Amen. Sema haleluya niendelee. Haleluya. Isaiah 49 verse 25-26. Mwenyezi Mungu ajibu. Aha. Naam. Hata nyayo za shujaa zitachukuliwa. Unaweza anza 24. Watu wa Yerusalemu wanalalamika. Watu ambao wamefika ibada leo wanalalamika. Bona tuko na bidii na tuendelee mbele. Bona tunamtolea Bwana na kwetu hakuna mabadiliko. Wanalalamika. Mtu ambaye unalalamika sijui uko nyumbani ama uko hapa. Aha. Unauliza Mungu alienda wapi? Aha. Mungu amenituma nikuambia hakuna mahali ameenda. Aha. Alikuwa anangojea ufanye hatua ya imani. Aha. Uje mahali hapa tuvuke laini. Amen. Angalia mtu mwambie usilalamike tena. Usilalamike tena. Hallelujah. Amen. Kuna watu wanalalamika. Kuna watu wanalalamika. Wanauliza kwa nini mimi ninapitia haya? Mm-hmm. Why me? Why me? Kwa nini ni mimi? Leo hiyo swali tunaijibu. Amen. Nasema hiyo swali tunaijibu leo. Amen. Jawabu yake iko hapa. Aha. Watu wa King's Love Ministry. Aha. Watu walio katika ibada siku ya leo. Oh yes. Walio kuja ku cross the line. Aha. Wanalalamika. Aha. Pauline Kioko. Aha. Malalamishi inafika mwisho leo. Amen. Si nani mwingine yuko online. Aha. Kila malalamishi uliokuwa nayo. Aha. Bwana amenituma na jawabu. Amen. Ya kwamba hutalalamika tena. Amen. Pigia Yesu makofi kabisa. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Watu wa Yerusalemu wanalalamika. Je? Je? Shujaa waweza kunyang'anywa nyara zake? Wanauliza je? Unasema mtumishi wa Mungu, hii hali inaweza toka kwangu? Je? Hii aibu inaweza niwaachilia? Je? Hii magonjo inaweza ikapona? Je? Hii hali inaweza ikafika mwisho? Malalamishi imefika kwa Mungu leo. Amen. Nasema imefika kwa Mungu leo. Amen. I'm feeling anointing already. Oh yes. I'm feeling power already. Amen. Yokes are being broken. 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 Amen. Nira zinavunjika. Amen. Nira zinavunjika. Amen. Hapo nyumbani. Amen. Hapo kanisani. Amen. Kila nira walikufunga. Aha. Inavunjika. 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 Amen. Inavunjika. Inavunjika. Sema vunjika. Vunjika. Sema fire. Fire. In the name of Jesus. Je, mateka wa mtu katili wanaweza wakawachiliwa? Endelea. Hao mateka wa mtu katili waweza kuokolewa? Aha. Mwenyezi Mungu ajibu. Naye Mwenyezi Mungu anajibu. Naam. Naam. Hata nyayo za shujaa zitachukuliwa. Hata huyo anajiitanga shujaa, hata hiyo madhabahu ya kwenu inasemanga ndio itawacontrol, itakuachilia. Amen. Hallelujah. Amen. Hata huyo, hata kama ni nani, hata kama munganga alienda Nigeria, leo hiyo atajua ajui. Amen. Nigeria tutakanyanga hivi tutafika hapo tuchukue roho yako tukurudishie. Amen. Katika jina la nani? Yesu Kristo. Hallelujah. Amen. Endelea. Mateko wa mtu katili wataokolewa. Aha. Mimi mwenyewe nitakabili adui zako. Yaani ukisikia sasa the battle imeingia kwa mikono ya Mungu. Maandiko ndio inasema ya kwamba it is a terrible thing to fall in the hands of God. Yani ni jambo la kutisha kuanguka mikononi mwa Bwana. We are transferring your enemies from your side. Aha. To God's side. Amen. Maadui zako na watoa kwako sasa. Aha. Tunaweka kwa mikono ya Mungu. Aha. Anasema yeye mwenyewe. Aha. Atakabiliana na hiyo jitu. Amen. Hallelujah. Amen. Endelea. Mimi mwenyewe nitawaokoa watoto wako. Hey. Itawafanya wanao kuangamiza watafunane. Itafanya wanao kuangamiza watafunane. Kuna wachai mahali watainukiana after today. Amen. Tuliombea mama mwingine hapa sitawahi sahau, ilikuwa Saturday service. Aha. Alikuwa ametoka daraja. Mm-hmm. Na walikuwa anamuinukia kila wakati. Aha. Tukamwambia mama leo hii Mungu atawafanya wainukiane wao kwa wao. Mm-hmm. Akifika kwa nyumba akakuta sijui nyumba ilikuwa inawaka, kumejaa watu, ni nini? Mchawi A ameinukia mchawi B, wameanza kupigana. Aha. Na ni wao walikuwa wanashambulia huyo mama. Aha. By the same unction. Oh yes. By the same anointing. Amen. In the same office of function. Aha. Ninaachilia kisirani kwa maandui zako. Amen. Wapigane wenyewe kwa wenyewe. Amen. Watafunane wenyewe kwa wenyewe. Amen. Na andiko ikatimia siku ya leo. Amen. Pigia Yesu makofi, teremusha neema. Hallelujah.
Anyone representing Pharaoh in your life, fire is locating you them by fire. Amen. In the name of Jesus. Amen. Joshua chapter 3 verse 13. Unless a superior spirit goes before you, you never break the ignorance. Unless a superior anointing, unless a superior spirit goes before you. Joshua 3:13. Kama hakutapatikana mtu atangulie kwa anga, aseme toa hii, hata hii toa. Fungua mlango hii, fungua hii njia. Utakaa tu ukisema mlango umefungwa. Lakini kuna mtu amepewa funguo. Yesu akamwambia Petero, nimekupatia funguo. Nimesimama kwa nafasi ya Petero leo. Kuna funguo nimepewa na baba wa kiroho. Amen. Milango alikufungia tutaifungua. Amen. Hiyo milango alisema you can't access. Aha. You are going to access in Jesus' mighty name. Amen. Hallelujah. Amen. Inasemaje? Wakati nyayo za makuhani. Wakati nyayo za makuhani. Wanaobeba sanduku la agano na Mwenyezi Mungu. Aha. Bwana wa dunia yote. Oh yes. Takapoingia katika maji ya mto Jordani. Eh. Maji ya mto huo yataacha kutiririka. Hallelujah. Na yale yatakao kuwa yanatiririka kutoka upande wa juu. Jordan ilikuwa ni laini. Ilikuwa inazuilia wana wa Israeli kuvuka. Ilikuwa imezoea kuzuilia watu. Hata ukisoma the book of Kings, Second Kings. Elijah anavuka na Elisha. Maana kazi ya Jordani ilikuwa ni laini. Inazuilia watu wasi access. Wakivuka Jordani wanaingia Kanaani. Aha. Kwa hivyo Elijah na Elisha wanakuja. Wanataka wavuke ndio Elijah anyakuliwe na Mungu. Ndio mando iangukie Elisha. Aha. Jordani anasimama anasema hamtapita. Elijah akatoa nguo yake, akapiga maji, ikagawanyika, wakavuka. Walipovuka ikaanza kuzuilia. Ikasema hata ukipewa mando hautarudi kwenda kuonyeshana. Aha. Ikazuilia Elisha. Alipofika pale akatoa ile nguo. Akasema where is the God of my father Elijah? Aha. Jordani akagawanyika. Aha. Hallelujah. Amen. Kila kitu kinawakilisha Jordani kwako. Aha. Tunatumia upako wa manabii leo. Amen. Upako wa kiukuani. Aha. Na kanyanga hiyo Jordani. Amen. Nasimamisha Jordani ya madeni. Amen. Jordani ya magonjwa. Amen. Jordani ya kisirani. Amen. Jordani ya kukosa amani. Amen. Jordani ya kuhangaika. Amen. Inasimama unavuka. Amen. Inasema inakoma siku ya leo. Amen. In the name of Jesus. Amen. Maandiko yanasema wakati nyayo zama kwanza kanyanga hapo maji yatasimama alafu mtavuka salama. Amen. Jordani alikuwa na tabia ya kuzuilia watu wako na Mungu. Sasa ikabidi wakati wa Joshua atangulize makuhani. Tumetoka wakati wa Elijah na Elisha, tumekuja kwa Joshua. Maji ndio hii inasema wasivuke. Kitu yote inasema usivuke. Tunatumia mafuta ya makuhani leo. Amen. Akawaambia sasa hapa si maombi. Hapa hata si nyimbo. Hapa ni makuhani. Aha. Hapa ni makuhani. Amen. Wengine wamewekewa laini za barrenness. Aha. Unahitaji sauti ya nabii. Amen. Tukunenee wherever you are. Amen. Utasa unaenda kabisa. Amen. Nasema utasa unatoroka kabisa. Amen. Sijui uko na utasa wa nini wewe. Aha. Sijui utasa ni gani wamekuwekea. Aha. Lakini nahisi neema katika anga ya rohoni. Amen. Ya kwamba utasa unakomeshwa. Amen. Jordani anakomeshwa. Amen. Kizuizi kinakomeshwa. Amen. Unavuka laini by fire. Amen. Sema fire. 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 In the name of Jesus. Kwa nini anasema miguu ya manabii ikikanyanga? Aliwaambia mahali mtakanyanga mtapokea. Haleluya. Amen. Leo tutaombea miguu yako. Itapokea uwezo wa kumiliki. Amen. Haleluya. Amen. Mahali utakanyanga hivi you just dominate. Haleluya. Amen. Unakanyanga hivi mahali anga inabadilika. Amen. Juzi nikaenda hospitali. Nakuta watu hapo kuna mtu wetu alikuwa anaangalia. Kumbe watu wanapenda Mungu. Aha. Nipo waambia tuombe. Tukiomba wanasema yes. Amen. Tukitoka wanasema mtumishi wa Mungu umetubariki. Nikajua wow, kumbe kuna watu wanapenda Mungu. Amen. Nikajua mahali utakanyanga utapokea control. Amen. Ukitoka hapo uende hospitali. Usitoke kabla hujaomba. Waambie mimi nataka niwanenee neno moja tu. Amen. Ya maombi. Utaona miujiza inatembea. Amen. Maana miguu yako hii mahali utaenda utatake over.
Amen. Hallelujah. Amen. Unajua ni kwa nini mchawi anachotanga mguu wako? Anajua akichota mguu wako, amechota your dominion, amechota authority yako. Uh-huh. Raundi wakichota mguu yako. Aha. Watachota fire. Amen. Nasema watachota fire. Amen. Miguu yako itakuwa ya kikuani kuanzia leo. Amen. Mtoto wa kuani ni kuani. Amen. Mtoto wa mchawi ni mchawi. Aha. Lakini mtoto wa kuani ni kuani. Amen. Fanyika kuani kuanzia leo. Amen. Sema hallelujah. Hallelujah. Joshua chapter 5 verse 1, when the priests walipo kanyanga hapo, maji yalisimama. Tukienda hapo mbele, lines zinachorwa according to the way you are advancing. Kuna watu sasa hata sijafika level yao, wako huko mbele, maana unachorewa line kulingana kile umebeba. Kama umebeba kitu kidogo, utachorewa tu line kitoto kitoto. Lakini ukibeba mafuta makubwa kama yako wewe, vile unaona hiyo vita unapitianga, wacha kuuliza ni ya nani, ni kwa sababu ya kile kitu umebeba. Aha. Haleluya. Amen. Utapigwa kulingana kile umebeba. Waisraeli walikuwa wanapigwa usiku na mchana, maana maandiko inasema ya kwamba wakati walifika kule inji ya Wamoab, waliwaona hivi wakasema tumekwisha, maana walikuwa wanabeba nyota kubwa. Hiyo ndio itakuwa sehemu yako. Amen. And it came to pass when all the kings of the Amorites which were on the side of Jordan westward, and all the kings of the Canaanites which were by the sea, heard that the Lord had dried up waters of Jordan before the children of Israel, their hearts melted, neither was there a spirit in them anymore because of the children of Israel. Sikia, very powerful. Wakati wa Amori na wa Kanaani waliposikia Jordani imekauka, ati wana wa Israeli wakavuka, maandiko yanasema walistuka. Maana Jordani haikuwa mto wa kawaida, ilikuwa ni mto ya limitation. Uh-huh. Ilikuwa ni laini imechorewa watu. Uh-huh. Kwa nini washtuke? Maana walijua ya kwamba mitego ile tumetega hawatawifika hapa. Uh-huh. Kuna mtu ako na piloti yako anafikiria uwezi ukaichukua, leo utaondoka na mamlaka ya kuipokea. Amen. Kuna mtu ako na dola zako. Uh-huh. Anafikiria utawahi zishika. Uh-huh. Leo utaondoka hapa na mamlaka. Amen. Dola zako zitakuja. Amen. Hallelujah. Amen. Maandiko inasema wakastuka, hata ndani yao hakukuwa na roho. Uh-huh. Hebu soma Kiswahili Joshua chapter 5 verse number 1. Wafalme watu wa Amori. Wafalme wa Amori ni wachawi na waganga na ni mandivina. Walisema hautaendelea. Aha. Walisema hapo tumekufungia hautawahi toka. Aha. Leo tumekuja kukutoa kwa kifungo. Amen. Mahali walisema hautatoka. Aha. Utatoka in the name of Jesus. Amen. I'm feeling the power of God upon my life. Oh yes. A very severe judgmental anointing. Aha. I'm going to judge your enemies by fire. Fire. Any enemy hindering you from accessing your blessing. Uh-huh. They are going to die by fire. Fire. Die by fire. Fire. Some shout fire. Fire. Endelea mpaka mara saba. Fire. Kila mtu ambaye fire amekutolea laini. Fire. Usiingie Kanaani. Fire. Usikamate vitu vyako. Fire. Yeyote amechora hiyo laini. Fire. Mali alipo. Fire. Na laini yake. Fire. Wanateketea. Fire. In the name of Jesus. Endelea. Wafalme watu wa Amori. Aha. Walioishi ngambo ya magharibi ya Jordani. Uh-huh. Wafalme watu wa Kanaani. Mm. Waliokuwa pwani ya bahari. Uh-huh. Ya Mediterranean. Uh-huh. Waliposikia kwa Mwenyezi Mungu aliyakausha maji ya mto Jordani. Do you know there are news ziko karibu kusikika? Mm-hmm. Kuna news Bibiana zitasikika. Oh yes. You know they knew you as a loser. Aha. Walikujua kama mtu wa kushindwa. Aha. Sasa watashtukia kushindwa imekwisha. Amen. Waliposikia. Mm-hmm. Kuna habari wa karibu kusikia. Amen. Maroho ya kwenu kuna habari itasikia. Aha. Ya kwamba umechomoka na urudi nyuma. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kama kuna kitu inasumbua watu hii area, this church. Mm-hmm. Amen. Amen. This church is a proverb to witches. It is a proverb. Hii ni hadithi. Hallelujah. Amen. Mm.
Amen. Ah. Hallelujah. Mukiwaona muambie tumevuka Jordani. Aha. Na turudi nyuma. Amen. Tunaenda mbele na mbele peke yake. Amen. Hallelujah. Amen. Now there are people who are mad. They think you can't become anything. Wait after this operation. Amen. After crossing Jordan, they will realize that you are a mighty woman of God. Aha. They will really realize that you are a mighty man of God. Amen. Watakuja kushtukia kwamba kumbe ni mwanabiashara huyu. Kumbe huyu anakuanga msomi. Nimetumwa kwa watu ambao walikuwa wamefika mwisho. Nikuambie bado safari inaendelea. Amen. Safari itaendelea. Amen. Jabari ya Shamu isimame zisimame. Aha. Safari itaendelea. Amen. Jordani isimame zisimame. Aha. Safari itaendelea. Amen. Ninasikia ni tabirie mtu ni muambie. Tabiri. Hapo ulikuwa umesimama sio mwisho. Tabiri. Your journey must continue. Amen. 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 In the name of Jesus. Amen. Hallelujah. Amen. Walipovuka bahari ya Shamu, Farao ndiye alistuka. Maana hiyo ilikuwa kwa mikono ya Farao. Akamezwa yeye na majeshi yake. Wakanaani, Waamori, Waivi na wale wengine walikuwa mataifa saba. Wakasema kwisha sisi. Yaani wamevuka. Akimalizia hapo inasema ya kwamba walistuka mpaka roho zikawaacha. That means some of them died. There are people who are going to die just because of you closing a line. Amen. Watashangaa amenunua gari namna gani? Aha. Watashangaa hiyo biashara ameinua namna gani? Aha. Watashangaa watoto wako wamesoma namna gani? Aha. Watashtuka na wataenda kabisa. Amen. Ukichapa makofi kamata neema. Hallelujah. Hebu malizia inasemaje? Waliposikia kwa Mwenyezi Mungu, aliyakausha maji ya mto Jordani kwa ajili ya Waisraeli. Pako walipokwisha kufuka, wakafa moyo. Wakafa moyo. Wakaishiwa na hofu. We are going to discourage your enemies. Aha. Your enemies are going to be discouraged. Amen. Yaani watakufa moyo kabisa. Aha. Siunguze mtu kwa mabega mwambie kuanzia leo. Kuanzia leo. Wanaokufuata. Wanaokufuata. Watakufa moyo. Watakufa moyo. Watawachana na wewe. Watawachana na wewe. Na utaendelea kabisa. Utaendelea kabisa. Kama unaamini pigia Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Hey, that is very powerful. Amen. That is my prayer today. Amen. Those who have been pursuing your destiny, they are going to give up. Amen. They are going to give up. Amen. As you give in, they are going to give up. Aha. Hallelujah. Amen. There is a difference between giving in and giving up. Mm-hmm. Giving up is when you feel discouraged. Uh-huh. Giving in is when you get into the issues now. Uh-huh. You are about to get into businesses. Amen. About to get in finances. Amen. About to get in your destiny. Amen. Because God has come here today. Amen. To make you cross the line in Jesus' name. Amen. Blessing favor wherever you are. Uh-huh. I prophesy in the name of Jesus. Amen. Your enemies are going to give up. Amen. They are going to leave you alone. Amen. Paul in Kioko. Uh-huh. Your enemies are going to give up. Uh-huh. And you are going to give in. Amen. Plan is kill wherever you are. Maadui zako wanafukufa moyo. Amen. Mungu anakuinua. Amen. Hallelujah. Amen. Joshua chapter 6. Naongea kuhusu wana wa Israeli. Wale watu wanasema nimechoka. Hawa watu ndio Mungu ametumana kwao leo. Wale watu wanauliza maswali, kwani Mungu aliendanga wapi? Kwani Mungu masikio yake iliacha kusikia? Mungu anasikia. Anangojea ukubaliana mtumishi wake tuvuke laini mambo yabadilike. Amen. Ndio utawaimbia ile wimbo ilikuwa inaimbwa. Mambo yanabadilika. Mambo yanabadilika. Ukieleza habari zangu usieleze za jana. Maana jana nilishindwa, leo sitashindwa. Amen. Jana nilikopa, leo sitakopa. Amen. Haya ya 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 ya. Amen. Utaongea story kama hiyo nimeongea hapo. Niliamka Monday mbele na nyuma niko na 4000. Niko na safari ambayo sijui inataka pesa ngapi. Kutoka hapa mpaka kwenda kampuni nikatumia 3000 nikabaki na 1000. Nikikaakaa hivi mambo ikabadilika. Nikaanza kuongea habari za dola. Ninatangazia mtu siku ya leo. Aha. Uende ukao umeamka na 1000. Aha. Mungu aliye juu mbinguni. Aha. Kabla jua ijatua atakupatia story nyingine. Amen. Nasema story nyingine. Amen. Story ya ushindi. Amen. Hallelujah. Amen. Mambo yamebadilika. Mambo yamebadilika.
ukieleza bariza usieleze ya jana ama hivu hivyo mambo ya mebandilika mambo ya mebandilika ukieleza mambo yangu eleza ya sasa mana sasa kuna uponyaji Amen. Sasa kuna upenyo Amen. Sasa kuna uregesho Amen. And I prophesy in the name of Jesus. Professor. I'm feeling anointing of restoration. Professor. Hii upepo na kisulisuli cha uregesho. Aha. Inapovuma kwa wengine. Amen. Hakitapita kwako. Amen. Nasema hakitakupita. Amen. Wengine wakiregeshewa. Aha. Hata wewe regeshewa. Amen. Mama regeshewa. Amen. Mzee regeshewa. Amen. Dada regeshewa. Amen. Ndugu regeshewa. Amen. Watoto waregeshewe. Amen. Sema na regeshewa. Na regeshewa. Hallelujah. Amen. Now Jericho was strictly tightly shut up because of the children of Israel. None went out and none went in. Yani Jericho ilikuwa imefungwa kabisa. Hakuna aliyeweza kuingia, hakuna aliyeweza kutoka. Hiyo ni kumaanisha huyu mtu amefungiwa kwa nyumba. Hawezi jisaidia, hawezi saidiwa. Aha. Akona kipawa lakini hakuna mtu anaona kipawa yake maana amefungiwa Jericho. Hakuna mtu anaweza muaccess hapo Jericho na yeye hawezi akaccess destiny helpers wake. Jericho inaenda chini leo. Amen. Unajua I'm speaking prophetically. Aha. Nimeanza kwenda kwa anga zingine. Oh yes. Ya kwamba wale wanasaidi kukupeleka mahali. Amen. Wanawaachiliwa siku ya leo. Amen. Life and advances through connections. Life and advances through connections. There are levels you cannot introduce yourself. You need some people to introduce you to those levels. Amen. So any man who is supposed to introduce you to your next level, he are going to be released today in Jesus' name. Amen. Any woman who is supposed to introduce you to another level, they are being loosed today in Jesus' name. Amen. Hallelujah. Amen. When you come out and lay a kimaisha, kuna mtu atatumwa kwako ndio akushike mkono. Kama Waisraeli watatoka Misri, lazima Musa atoke huko kwa Laban, kwa alikuwa anaitwaje angoa yake huko, alikuwa anafanya kazi Laban, Jethro. Laban ni wa Jacob. Lazima Musa atoke kwa Jethro aende Misri awaambie Mungu ameniambia niwaite. Chukueni mizigo twende. Kama tutaokolewa na dunia hii, Yesu atatumwa atoke anga ya juu. Uh-huh. Akuja atuchukue atupeleke anga ya juu. Amen. Si uniruhusu leo tufanye hiyo kazi. Aha. Hallelujah. Amen. Tukuje tukwambie hapa Jericho uwezi ukajifungulia. Aha. Lakini tutakuja prophetically. Amen. Tutazunguka Jericho. Ukuta ataanguka. Amen. I love you are going to step out. Amen. You are going to meet your destiny helpers. Amen. I say you are going to meet your destiny helpers. Amen. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Inasema malango yalikuwa yamefungwa. Hakuna aliyeweza kutoka na hakuna aliyeweza kuingia. Kwa hivyo ni connections zilikuwa zimekatakatwa. Aha. Yaani kuna connection utasikia after this service. Oh yes. Hai mai mai mai. Connection after connection. Aha. Business connection after business connection. Amen. Ministry connection after ministry connection. Hata hii ministry itaanza kuingia abroad. Amen. Connections inafunguliwa. Amen. Not only personal connection, but the ministry connection. Amen. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Somebody say, I receive connections. I receive connections. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kwa hivyo hata hii huduma utaanza kuona baba yetu anafly mataifa. Amen. Mombasa ni hapa, Nairobi ni hapa, sasa ameenda huko sana. Aha. The next flight. Oh yes. The next flight. Prophesy. I say the next in longest flight. Oh yes. It will be of another nation. Yeah. Another nation. Yes. I am a son of a prophet. Oh yes. I stand to prophesy. Prophesy. By the anointing of my father. Prophesy. International connections. Aha. International connection. Amen. International connections. Amen. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Yok, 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 yok. Yok, yok. Every yok, every yok. Uh-huh. Break by fire. Break by fire. Every Jericho. Uh-huh. Collapse by fire. Collapse by fire. Every Jordan. Uh-huh. Dry by fire. Dry by fire. Dry by fire. Dry by fire. Release our connection. Release our connection. Release our connection. Release our connection. In the name of Jesus. Sio kawaida mtumishi wa Mungu kutoka Mombasa aruke aende wote.
aende Murang'a, aende Kitale. Kuna kitu Mungu anaongea. Tumefungua international. Utakuja hapa hii mwaka kabla itaisha. Oh yes. I don't prophesy to entertain. Aha. I prophesy to see manifestation. Oh yes. You are going to see it in the name of Jesus. Amen. Some of you will fly with him. Amen. I say some of you will accompany our father. Amen. When you will be flying. Aha. I command every Jericho to collapse by fire. Inaamurisha kila Jericho iteketee na moto. Iteketee na moto. Iteketee na moto. Iteketee na moto. In the name of Jesus. Na nikiwa kwa hiyo anga, I prophesy. Kabla hii mwaka haijaisha. Pastor wenu ataendesha gari. Pastor wenu atanunua gari. Jericho inaachilia magari. Jericho inaachilia magari. Jericho inaachilia magari. Kwa macho ya kiroho. Inaona Jericho ikianguka. Inaona biashara zikiachiliwa. Inaona magari ikiachiliwa. Inaona safari zinaendwa. Pigia Yesu makofi. Hallelujah. My God. Jesus. Inaona vitu zinaachiliwa hapa. Amen. I'm no longer here. I'm verifying the spiritual realm. Amen. I'm seeing connections. Jesus. Amen. Someone say Jesus. Jesus. Someone say Jesus. Jesus. Someone say Jesus. Jesus. Hear my prayer today. Hear my prayer today. In Jesus' name. In Jesus' name. Verse number 2. And the Lord said to Joshua, see, I have given into thine hand Jericho and the king thereof and the mighty men of valor. Tazama nimekupatia Jericho. Nimeitilia mikononi mwako. Wapendwa nasikia kuna funguo nimepewa siku ya leo. Aha. Nikufungulia watu milango. Amen. Hiyo operation haiwezi ikawa ya kawaida. Aha. Hata kama ulivuka laini siku nyingine leo ni tofauti. Amen. Kuna laini utavuka leo hii. Oh yes. Utalala anga tofauti na ndugu yako. Amen. Utapumua anga tofauti na dada yako. Amen. Maisha ya mtu inabadilika leo. Amen. Kile kilikuwa kimefungiwa hapo Jericho. Aha. Kinawachiliwa siku ya leo. Kinawachiliwa siku ya leo. Kuna wahubiri wanaachiliwa leo. Amen. Nasema kuna wahubiri wanaachiliwa leo. Oh yes. Wana biashara wakubwa. Amen. Wanaachiliwa leo. Wanaachiliwa. Kuna harusi kubwa. Aha. Zinaachiliwa leo. Achiliwa leo. Jericho, Jericho. Jericho, Jericho. Sikia sauti ya nabii. Sikia sauti ya nabii. Achilia baraka za watu. Achilia baraka za watu. Achilia visa. Achilia visa. Achilia baraka. Achilia baraka. Achilia ndoa. Achilia ndoa. Achilia huduma. Achilia huduma. Achilia mali. Achilia mali. Achilia mashamba. Achilia mashamba. Achilia manyumba. Achilia degree. Achilia promotion. Achilia promotion. Promotion zinakuja. Jericho inateketea. Promotion zinakuja. Promotion zinaachiliwa. Kama tayari receive. Bei Yesu makofi. Hallelujah. Akamwambia Joshua, nimeweka Jericho mikononi mwako. Hiyo ni kumaanisha nini? Maandiko inasema nitabariki kazi ya mikono yako. Ya kwamba sasa kuanzia leo Jericho aliyekuwa anazuilia kupanuka kwako hautamuona tena. Amen. Weka mikononi mwako ni kuambiwa nimekupatia funguo. Kuanzia leo usidharau maombi yako. Kile utaomba Bwana atatimiza. Amen. Kama tumeombea watu hapo wakarudi na ushuhuda. Hata ukinena mambo itafanyika. Amen. Naongea na watu walio na neema ya unabii. Oh yes. Kiondoka hapa prophesy big. Amen. Asay prophesy big. Oh yes. Prophesy big. Amen. Tabiri mambo makubwa. Amen. Yatakuja kutendeka. Amen. Ninaomba kwa upako wa kiunabii. Oh yes. Macho yako yafunguke. Amen. Kinywa chako kifunguke. Amen. Uanze kuongea. Amen. Uanze kuona. Oh yes. In the name of Jesus. Amen. Hallelujah. Amen. Ehe, nisome hiyo anko sasa. Milango ya kuingia mjini Jericho. Aha. Ilikuwa imefungwa imara kwa ndani. Ehe. Wazee wa Israeli wasiingie. Hey. Hakuna mtu aliyeweza kuingia wala kutoka mjini huo. Mwenyezi Mungu akamwambia Joshua. Mwenyezi Mungu akamwambia Joshua, hapo ndio nataka ushike vizuri hapo. Hapo alimwambia nini? Angalia. Aha. Mimi nimeotea mikononi mwako mji wa Jericho. Yaani hapo walifungia vitu vyako, Mungu ametupatia hiyo mji. Mm. Hapo walifunga wakasema hautapita hapo. Mm. Yaani Mungu ametupatia funguo tufungue uingie. Amen. Yaani kupita ndio utapita. Oh yes. Hallelujah. Amen. Nasikia neema ya wanabiashara na wahubiri inashuka. Amen. Leo. If you are in business, you are very lucky. Amen. If you are a minister, you are very lucky. Amen.
Kuna Jericho lazima tubomoe kabisa. Aha. Maana kuna vitu zako ziko hapo. Amen. Hiyo laini tunavuka leo. Amen. Hallelujah. Amen. Aha. Angalia nimeotia mikononi mwako mji wa Jericho pamoja. Mm. Wafalme wake na askari wake shujaa. Aha. Wewe na wale watu wenye silaha wote. Utazunguka huo mji mara moja kila siku kwa siku sita. Makuhani saba kila moja akiwa amechukua baragumu yake ya pembe ya kondoo dume watangulia mbele ya sanduku la ngano. Katika siku ya saba mtazunguka mji huo mara saba. Huku makuhani wakipiga baragumu watakapopiga haya mabaragumu kwa mlio mkubwa, na mara tu mtakaposikia huo mlio watu wote watapiga kelele kubwa. Nazo kuta za mji zitaanguka chini. Ndipo watu watafahamia mji kila mmoja kutoka mahali pake aliposimama. Basi Joshua mwana wa Nuni akawaita makuhani akawaambia, Ibebeni sanduku la ngano. Unasikia? Kuna vitu ziko Jericho lakini lazima kuhani pia aingie mahali. Tumetoka Jordani wakaambiwa kuhani wakikanyanga tu limitation inapisha. Amen. Sasa tumefika a place of stagnation, a place of confinement. Mahali watu wamezuiliwa. Wanaambiwa sasa hata mkifika hapo, mkizunguka zunguka hapo mkiimba, makuhani watachukua nafasi yao. Any lie drawn against your life, I'm here as a priest of the Lord. Amen. Sent by my spiritual father. Amen. To hold you your hands. Aha. And to lead you to cross it over in Jesus' name. Amen. Nikushike mkono. Aha. Na nikuongoze ukaivuke katika jina la Yesu. Amen. I don't care wamechora wakiwa na kina nani. Aha. Na sitaki kujua walisema nini. Aha. Kile najua ni kwamba makuhani wakiingia mahali, Amen. Mambo lazima yabadilike. Amen. Hallelujah. Amen. Waje niongee na wasomi wale mko hapa. Because if I don't speak, things might not change. Relax. Mutasoma. Pesa itashuka. Amen. I don't want to know where it will come from. Lakini you will never be stranded. Aha. In the name of Jesus. Amen. Anybody having your single cent. Aha. Ya kukulipia school fees. Aha. Tunamfungulia hapa siku ya leo. Amen. Katika jina la Yesu. Amen. Katika jina la Yesu. Amen. Na wiki ambayo inakuja. Aha. Mutaenda shule in Jesus name. Amen. Nasema mutaenda shule in Jesus name. Amen. Mama watoto wako watasoma. Amen. Mzee watoto wako watasoma. Amen. My sister ndugu zako na dada zako watasoma. Amen. Usiwe na wasiwasi tena. Aha. Maandiko inasema ya kwamba. Aha. Elisha akasema kule Samaria. Aha. Chakula kinashuka bei. Oh yes. Nasema kitashuka bei. Amen. Ya kwamba chochote kilikuwa kimeshika anga. Aha. Kinawaachilia anga. Amen. Wasomi wanaendelea. Wanaendelea. Katika jina la Yesu. Katika jina. Sema fire. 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 In the name of Jesus. Naongea na watu kama hawa. Wale ambao wanasema enough is enough. Amen. This is your service. Wale wanasema mimi nimechoka. Ah, mimi nimetosha. This is too much. Hii kudharauliwa na watu, this is too much. Uh-huh. I've come to speak to somebody ambaye huo unadharauliwa because of loving God. Uh-huh. Paka sometimes hata ukija church kuna marafiki zako unawaepa ndio wasijue umeenda church. Mhm. Si Mungu akupatie testimony leo. Amen. In the name of Jesus. Amen. Namba 2 naongea na watu ambao wanasema ya kwamba I want to move to the next level. Amen. This is not my level. Oh. Hiki kiwango si changu. Amen. Mimi vile namtumikia Mungu na zile vitu naona zimezingira na zile vitu ninapitia, hapana, this is not my level. I want to move to another level. Amen. Huyo mtu akae tayari siku ya leo. Amen. Katika jina la Yesu. Amen. Number 3 naongea na mtu ambaye amechoka na kukwama mahali pamoja. Mtu anasema hapana, hapana. Ah, hii kiwango ni kidogo. Hii kiwango hapana. Hii level ya watoto wangu kusomea shule ya public, hapana. Hii sio kiwango yangu. Mtu aina hiyo akae tayari leo. Amen. Ndege yako inang'oa nanga. Amen. Nasema ndege yako inang'oa nanga. Amen. Mtu wa mwisho ni mtu ambaye anasema is for those who are not aware of why they are suffering. Unajua kuna mtu anateseka na hajui anateseka kwa nini. Mhm. Kuna mtu anaumia na hajui kuumia kulitoka wapi.
Ajui kulianzia wapi na kutaishia wapi. Mtu wa aina hiyo akae tayari. Amen. Maana leo hii Mungu anaenda kumsaidia. Amen. Nini huwa kinafanyika mtu akichorewa laini? Nisikize vizuri maana ukijiona hapo tutaomba vizuri sana na Mungu atakusaidia. What happens when there is a demonic line against your life? Eric Kilonzo, kwa sababu ya sadaka yako, I pray for you in the name of Jesus. Amen. Every line that was drawn against your business, your life, your destiny, we are going to cross it today in the name of Jesus. Amen. You are going to come back here with a mighty testimony. Amen. In the name of Jesus Christ. Amen. Hallelujah. Amen. Wale mnaingia online, unapo connect na hii neema, laini unavuka by fire in Jesus' name. Amen. Nini huwa kinafanyika? Nimesema, laini inaweza kuwa ni maneno yalinenwa. Number two, nimeongea mambo mawili leo tu. Kitendo kilifanyika kinyume na wewe. Watu walikutana mahali wakafanya kitu just to embarrass you. Ndio unakaa maisha ambayo uyapendi. Unafika mahali hata unaanza kujichukia na kujidharau, kujiona uwezi. Watu wa aina hiyo ndio Mungu amenituma kwao. Kwa hivyo ukiona mambo kama haya katika maisha yako, jua unahitaji kukubaliana mafuta leo uvukishwe line. Number one, when you are experiencing unusual, unnecessary delays. Unusual, unnecessary delays. Kucheleweshwa kwa mambo kusiko kwa kawaida. Kuna ile wanasemanga delay is not denial. Lakini there is unusual delay which is unnecessary. Maandiko yanasema kitabu cha Matendo ya Mitume 3. Mtu huyu alikuwa ni kiwete. Mtu huyu alikuwa anastahili kupona siku ya kwanza Petero na Yohana kufika pale kwa hekalu. Lakini kuna kiroho kimekalia huyu jamaa. Kuna mstari alicholewa akaambiwa utakuwa unaona wengine wanatembea ndani ya kanisa, lakini wewe utakuwa unakaa hapa kwa mlango unaona wengine wakipona na wewe uponi. Kuna watu naongea na wao saa hii wako hiyo level. Wanaingia kanisani wanasikia watu wanasema after kuambiwa hivi ilitendeka kwangu. Wao kwa haijawahi tendeka. Ni kalaini ulicholewa utavuka leo. Amen. Wengine wakishuhudia utashuhudia. Amen. Hallelujah. Amen. Kwa hivyo inaleta unusual, unnecessary delay. Mtu huyo amekaa hapo miaka hiyo yote, siku moja. Maandiko inasema Petero akirudi tena maombi mwendo wa saa 9 wakamkuta hapo. Akawakodolea macho kuambia saidia maskini, saidia. Petero akamwambia sisi hatuna fedha na dhahabu hatuna, lakini tulicho nacho ndio nakupatia siku ya leo. Amen. Akamwambia in the name of Jesus of Nazareth, rise up and walk. Amen. Akashukia kumbe hapa na kaanga ndio kuna muujiza wangu. Aku change location. Hallelujah. Amen. Ndio nimesema tukianza power must exchange hands. Kuna mtu alinyimwa haki yake atapata haki yake leo. Amen. Number two, when a line is drawn against you, it causes stagnations and roundabouts in life. Stagnations and roundabouts. Deuteronomy 1 verse 6. Walikuwa wameenda safari. Hapo sio mwisho wao, lakini wamekaa wakasema tumefika na hawajafika. Kumbe kwao ni Kanaani. Kwa hivyo stagnation ilipowavamia wakaanza kukaa mahali pamoja wanazunguka hapa. Mpaka Mungu ikabidi atoke mbinguni akuja waambie mmekaa hapa sana. Imetumwa na Mungu nikuambie umekaa hapo sana. Amen. Amuka tuende mbele. Amen. Hallelujah. Amen. Umekaa hiyo kiwango sana. Amuka tusonge hapo mbele. Ngeukia mtu mwambie leo ninaamuka. Leo ninaamuka. Inasonga mbele. Inasonga mbele. Number three, when a line is drawn against you, it causes discouragement. It causes discouragement. Umesoma hapo maandiko inasema ya kwamba Joshua chapter 5 verse 1. Walipoona, waliposikia ati Waisraeli wamevuka mto wa Jordan, waliyeyuka mioyo yao na wakafa moyo, wakavunjika moyo. So it will happen the opposite. The discouraged will be encouraged. And the encouraged will be discouraged. Amen. Wale walikuwa wanajipiga kifua kwa baraka yako,
Watashuka chini na wewe utainuka. Amen. Kwa hiyo mtu akitolewa laini huwa anakaa maisha kuvunjika moyo. Mm-hmm. Nitaomba nitangojea mpaka lini? Unaimbanga ile kawimbo, najua Bwana hatatenda. Najua Bwana hatatenda hata kama itachukua muda. Najua Bwana hatatenda. Lakini umeimba sasa ni mwaka ya 5 na hajatenda. Hiyo stagnation ndio tunavunja leo. Amen. Hallelujah. Amen. Sasa utageuza utaanza kusema nasifu Bwana ametenda. Nasifu Bwana ametenda hata kama ilichukua muda. Nasifu Bwana ametenda. Pigia Yesu makofi, neema ndio hiyo. Hallelujah. Hiyo ndio inaitangwa neema hiyo. Aha. Number 4, it makes a person to live a life of punishment. Inafanyanga mtu aishi maisha ya kudhulumiwa. A life of punishment. Punishment is when you are experiencing sickness after sickness, deaths after deaths, kisirani after kisirani. Unaolewa hapa, unaolewa kule. Ukikaa hapo unafukuzwa, unaenda ile. Unaoa huyu anaenda, unaleta huyu anaenda. Yaani unakuwa maisha ya kuwa punished. Your energy is spent in wastage. Aha. Unafanya biashara, unawekeza, inafilisika. Unajaza loan nyingine, unaweka nyingine, inafilisika. Yani ni kama they are punishing you all around. Punishments are coming to an end today. Amen. Nasema any dhuluma, dhuluma yote kwa maisha yako, aha, inafika mwisho katika jina la Yesu. Amen. Dhuluma ya afya, aha, dhuluma ya mapeni, aha, dhuluma ya biashara, aha, dhuluma ya masomo, aha, dhuluma katika ndoa, aha, inafika mwisho ukisema fire. Fire. Number 5, easy effects za laini imechorwa ni kwamba it makes a person to live a life or to struggle for nothing. Anangangana na hapati chochote. Anangangana na hapati kitu. Enda pale kwa hoteli na ungojee mtu ametoka kuchimba choo, uone atanunua nini ya kule. Alafu angalie, ungojee hapo hapo, ungojee mwingine ametoka kwa ofisi, uangalie ananunua nini kukula. Mm-hmm. Amen. Amen. Huyo ametoka kuchimba choo, ndiye amefanya kazi kubwa. Uh-huh. Rana anasema chapati choma. Huyo ameshinda kwa ofisi kukaa tu kuzunguka na kiti, unasikia alete kuku. Neka smoky. Eh? Chips hapa, alafu leta juice ya Del Monte. Mm-hmm. Yule amengangana sana, ndiye anakula vibaya. Uh-huh. Yule hajangangana, ndiye anakula vizuri. Mm-hmm. Your life is changing in Jesus' name. Amen. Nasema, your life is changing in Jesus' name. Amen. Hallelujah. Amen. It makes a person to live an opposite life. Opposite life is when you are living against your expectations. Uh-huh. Kile unatarajia, sio kile kinatimia kwako. Mm-hmm. Even it makes you to dream the opposite. Uh-huh. Mama huyo anasema, ninaotanga bwana yangu akiwa kazini. Lakini in real sense ana kazi. Uh-huh. Kuna kalaini walicholewa wakaambiwa mumeoana, mutakula hapa, mutaishi hapa, hakuna kusonga, hakuna kutoka hapa. Tumewafunga hapa kijijini. Mm-hmm. So wanazungukanga hapa. Toto zao ni za kwenda kazini. Uh-huh. Lakini laini inasema wakae kijijini. Uh-huh. Mtu yeyote umefungwa kijijini unafunguliwa leo. Amen. Amina yako ikiwa juu zaidi, teremusha neema. Amen. In the name of Jesus. So laini ikicholewa mtu anakaa maisha opposite. Pili anangangana, ndio anakuwa disappointed zaidi. Inafanyanga muombaji, the more anaingia prayer and fasting, the more anakuwa attacked. Maana mm-hmm. kuna kalaini hawataki uvuke ukiomba. Wanataka ukae yako kwa level. Muombaji yote utaingia kwa maombi after today. Amen. Hakuna attack utaiona in Jesus' name. Amen. Attacks zinaelekezwa kwa muombaji, we paralyze them by fire. Fire. In the name of Jesus. Number 7. It makes a lender, a borrower, and a rich, poor. Laini kichorwa, inafanyanga maskini, inafanyanga mtajiri akuwa maskini. Aha. Inafanyanga mtu akukopesha au mtu akukopa. Aha. Wale watu mko na madeni nyingi, ni kumaanisha wewe ndiye wakukopesha zaidi. Aha. Wale watu huduma zenu zinadharauliwa, nyinyi ndio watu ambao mataifa inawangojea. Aha.
Ni kalaini kamechorwa. Tukivuka tu hivi utaona watu ambali wanaanza kukuambia, I want to hear a word from you. Amen. Please speak a word of blessing upon my life. Oh yes. I have come to realize whatever you say, it happens. Amen. Si wahuduma wateremusha neema. Nateremusha neema. Hallelujah. Amen. Kwa hivyo inafanyanga mtu wa kukopesha, anakuwa mtu wa kukopa. It was happening to me sometimes. Sometime back. Amen. Nakuja kuhubiri hapa. Mimi ndio naambia watu mbarikiwe na pesa. Mimi pesa yenyewe nakopa nitolee Mungu. Kalikuwa kalaini tu. Na tulaini twingine ni tukufundishe Mungu. Yesu asifiwe. Amen. Kama kuna watu wanakionanga ni wahubiri. Unapitishangwa hapo na hakuna shortcut. Kama ni wilderness tutapitia hapo. Hallelujah. Amen. Lakini nayo isikuwe ya miaka yote. Ikuwe tu ni kamwaka kamoja, unatoka hiyo anga, unaingia anga ingine. Amen. Sema hallelujah. Hallelujah. Number 8, it kills a person's self-value. Laini ukicholewa, inaua value yako ndani yako. Unaanza kusema mimi, naonanga watu wamebarikiwa lakini sio mimi. Inaachilia magari, unaangalia mtu ambaye amevaa miwani, unasema huyu ndio wa magari huyu. Inaachilia mashamba, unaangalia mwingine unasema mimi nishafika mwisho. Hawa ndio wa mashamba. Inaua value yako, unaanza kuona you are valueless. Forgetting that you are fearfully and wonderfully meant. Hallelujah. Amen. You are not anywhere to be compared with anybody. You are unique by yourself. Amen. Hallelujah. Amen. Ndio maana ulipewa hata fingerprints zako asifanane na mtu mwingine dunia yote. Mambo ya kubali, ya sikubali, usiwai jikataa. Semanga niko mbele. Amen. Hallelujah. Amen. Ambia mtu niko mbele yako mimi, niko mbele yako. Niko mbele yako mimi. Ukianza kujiona uwezi, wanasemaje, maandiko inasema, walipotumwa na Musa wakapeleleze mji. Walienda wakaangalia, wakasema, wow, sisi, ni kama grasshopper. Hii vita hatuwezi. Kalebu akaja akasema, hiyo kazi tunaweza. Utumishi wa Mungu, tutaingia hapo, tutawatoa. Maandiko nasema Kalebu alikuwa na roho tofauti akiwa na Joshua. Wengine wakiona kushindwa onanga kushinda. Hallelujah. Amen. Ukisikia self, yani you not value yourself. You don't value yourself. Jua ni kalaini umecholewa, maana ukijikubali utaenda mbali. Anasemaje Yesu? Penda jirani yako kama vile unajipenda mwenyewe. So kujipenda inaanzanga na self love. If I don't love myself, I can't love you. Because I will only give you what I have. Ambia mtu anza kujipenda. Anza kujipenda. Anza kujibeba vizuri. Anza kujipenda. Treat yourself nicely. Treat yourself nicely. Amen. Amen. Mbinguni hakutakuwa na kujipodoa, Pastor Priscilla. Tunajipodolea hapa. Mbinguni hakutakuwa na kundress vizuri. Kuko hata atakuwa na nguo, atakuwa angel sisi wote. So ukiona kanguo kazuri, nunua vaa saa hii. Hallelujah. Amen. Ukipata pesa, toka outi na familia yako. Siku ingine mkule lunch kule highway na mteremuke tu muende mkalale. Maana you live life once. Ukianza kuona ukipata 1000, unaonanga gorogoro ya mahindi na mbosho. Wewe sema si leo watoto wakule chakula tofauti. Mimi yoro nilisema hiyo siwezi kubali. Amen. Amen. Mimi nikipata pesa hivi, hata kama niko na nani namwambianga leo tukule vizuri, uenda ikawa Yesu anakuja the next moment. Sijawahi kula kitu na wewe tukule tu. At least nikifika mbinguni, hata kama dhambi zitakuwa nyingi, najua hii itahesabiwa mahali. Naweza kuwa matendo mazuri ishinde mabaya. Hallelujah. Amen. Fanya mambo mazuri wakati uko na hiyo nafasi. Kuna siku itafika hatutakuwa na hiyo. Amen. Amen. Toka enda swimming pool. Swim. Wacha kusema maji ni ya samaki. Maji ni uhai. Hallelujah. Amen. Enda hapo ogelea, ogelea hapo. Kanini? Pale nilisikia ni 300. Kama wamepandisha sana sasa ni 500. 500. Ushindi hapo ukiogelea na upige picha utuambie ulikuwa beach. Jiinue. Great value in yourself. Amen. Hallelujah. Amen. Hii nywele wacha kunyoa. Weka ile inaanguka mpaka huko. Tujuange uko na kitu. Hallelujah. Amen. Mimi napenda wanawake sana.
Hata nywele kama na hiyo ya kuongezea utaona leo unaona kama wale leo wameweka hiyo kesho itakuwa hivyo watabadilisha iende za nyingine. Ndio uone amebadilika mahali. Aha. Sasa sisi wanaume ndio hatuna hiyo maneno mingi. Tunatokeanga tu vile tumeona. Amen. Amen. Ukiona you don't value yourself. Hata unaweza finyilia 1000 hapa na hauna perfume. Uko na laini umetolewa. Hallelujah. Amen. Kuna ka perfume ukifika church watu wa feel your presence. Unafika hivi anga inabadilika. Amen. Lakini sasa mkizoea hii ilikuja hii ya kukamua ng'ombe. Itawata mangita harimis. Hata haina harufu. Hata ukakaanga mboga nayo utakula tu maana hainanga harufu. Salimia mtu mwambie nunua mafuta jipake. Nunua mafuta jipake. Unapaka ile ya huku. Kuna ya mikono. Kuna ya miguu. Kuna mafuta mbali na kuna ya nywele. Hata mimi ni mwanaume na niko na mafuta tatu. Niko na lotion ya mikono. Amen. Amen. Niko na vaseline ya uso na niko na ya nywele. Hata mimi nimejaribu. Nimeanza kujivalue. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Sasa ile sijui ni kaleka hapa hivi lakini hiyo naonanga ni ya wanawake. Aha. Itanisumbua maana sitafanya hivi. Unajua wafanyangi hivi wanawake? Naanga nafanya hivi. Alafu. Mimi hiyo ya hivi saa zote, hiyo. Mimi nataka jasho ikikuja tunapanguza tunaendelea mbele. Aha. Ama ni kutoa kujivalue. Nitajaanza kujivalue basi. Nipakwe vitu huku nikifika hivi unauliza kwani paza na kuanga na kala mbili. Mhm. Kuna kala ya kule nyumbani na kuna kala ya church. Aha. Ambia mtu anza kujivalue. Anza kujivalue. Ukisikia ujipei value, ukijisikia ujipei. Umecholewa laini. Umecholewa laini. So it kills a person's self value. Number 9. It pulls a person from being the head to become the tail. Mhm. Inavurutanga mtu kutoka kichwa anaanza kukua mkia. Mm-hmm. Na hiyo self value zinaambatana. Huyo nikimwambia wow uko na weak smart, hiyo ni weak ama ni weak? Weak ni gani? Oh, kuna weak basi kama ujuangi. Nitakwambia siku nyingine. Nikimwambia uko na weak smart ananiambia au smart wewe. Yaani anajitoa kichwa, anajiweka mkia. Na ni laini iliambiwa, ni kitu iliambiwa asiwai jiona vile anasaili kujiona. Mm-hmm. Hallelujah. Amen. Ukiambiwa na mtu kiwango yako ni yangari mwambiange amen, kwanza weka uzito, hapo umeongea kama nabii. Amen. Wacha kumuliza nitatoa gari wapi, wacha kunichekelea. Unamwambia weka uzito. Juzi nilienda kukunywa mafuta na bike, motorbike. Nikikunywa huyo mtu wa petrol station akaniambia, "Huyu ni yule pasta akikuja hapa na gari huwa anapandisha kioo." Nikamwambia, leo nimeona nikuja na bike." Mm-hmm. Sasa ningeanza kumwambia wewe acha kunichekelea lakini I value myself. I don't pull myself to be a tail, I am the head. Amen. Wakikwambia nitafutie 1000 usiwaambie sina, waambie makosa yako unakujanga wakati nimesaidia watu wengine. Mm-hmm. Hallelujah. Amen. Yes. But nilikuwa naomba tu najua wewe utanisaidia. Nitafutie 2000 tu nitakurudishia mwisho wa mwezi. Niko nimetumia brother yangu saa hii tu. Ungekuja ningekutumia wewe lakini sasa acha nikuombea tu utapata. Mm-hmm. Usimwambie una. Amen. Amen. Yes. Kwa sababu ukianza kusema sina umeanza kujifanya mkia. Mm-hmm. Na nikalaini unajicholea. Laini zingine zinaweza kujicholea. Maandiko yanasemaje? Methali 6:2. Umejipana kwa maneno yako mwenyewe. Oho. Yaani you have ensnared yourself by your own words. Ulisema iwezekani ikakosa kuwezekana. Number 10, it disappoints the people with great destinies. Huwa inaibisha watu ambao wako na anga kubwa, nyota kubwa. It disappoints people with great destinies. When you see disappointments in your life, understand that there is something you are being hindered from achieving. Kuna kitu wamesense ndani yako ni kikubwa. Kwa nini wanasikia wamevuka mto wanastuka? Maana Waisraeli wao ni watu wa anga kubwa kubwa. Mhm. Wamoabu anasema kwamba mlisikia vile walifanyia wa Misri wanastuka wenyewe. Mungu akupatie neema kama hiyo katika jina la Yesu. Amen. Number 11, it causes wrong positioning.
ukitolewa laini mahali unasaini kukua hautakuwa. Na God is God of seasons, times and seasons. Kwa hivyo when you are outside of your season hautawahi manifest your destiny. Kwa hivyo wanajua wakikucholea laini utakuja ku realize I am a prophet ukiwa na miaka 80 ama 70. Unakuwa hata ukataka kwenda ku prophesy kusafiri ni shida. Maana ndege unaweza kuwa unasafiri 4 hours na wewe mwili inakataa, unachoka bure. Amen. Amen. Unaweza kuja kugundua mimi ni mwanabiashara, miaka ikiwa imeenda. Sasa ukifungua biashara unaibiwa. Kuna mzee mmoja alikuwa amefungua biashara mahali. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Huyu rafiki yangu akaenda hapo na noti ya 100 kuomba change. Mtu alirealize ndoto yake ya biashara akiwa miaka imeenda. Sasa aoni. Macho inaonanga saa zile inataka. Saa zingine inaona, saa zingine haioni. Jamaa alipopeana 100 nisaidie na change. Akaangalia akaona 1000. Si akamhesabia change ya 1000. Sasa akaja akaniuliza nimrudishie ama nikule. Nikamwambia mimi sijui huyo mtu ameokoka ama hajaokoka. Maybe atoangi fungu la 10 na wewe ndio umepewa fungu la 10, wewe toa hapa na uende nyumbani. Tukamaliza hivyo. Amen. Amen. Kamwambia unaenda uende ikawa atoangi, lakini wewe toa 100%, maana yako ilikuwa 100. Maybe atoa 3. Tukakula pesa ya huyo mtu. Na miaka ya kitambo sana. Amen. Amen. Nilikuwa mchungaji, nilianguka sikuanguka. Nilikuwa nimesimama wokovu kabisa. Amen. Amen. Maana saa hiyo sikuwa na kitu, sasa nitawaachilia. Na Mungu anasema mali ya waovu inarundikiwa ipewe waadilifu. Ndio hii imejileta. Nitaachana nayo. Nikamwambia lete 300 saba kula. Aha. At the end of the day wewe umepata 600 ya bure. Mimi nimepata 3 ya bure. Wale wanafanya kazi wanatumia majini, ifanyike hivyo kwako. Amen. Wakupatia hiyo mali, maana ni yako in Jesus name. Amen. So ukiwa wrong positioned watakulimit kwa sababu ya hiyo line, hautafikia hatima yako. Huyo mtu aliendelea akafunga duka akaenda nyumbani. Kwa sababu gani? Alicholewa line ile saa ya biashara, alikuwa anafanya vitu zingine. Sasa wakati wa biashara anakuja kuibiwa. Na nikaamini kwamba kama huyo amemfanyia hivyo si yeye peke yake. Nimesikia watu wengi. Hali nilikuwa nasikia watoto wa shule walikuwa wanangojea akienda choo wanaingia wanachukua mikate. Mikate na mesukutu. Baka alikaba andoa kolo wata mikate na mesukutu. Hati alira sabune na wasi amende. Mundo izui taika izi ana. Hauta fika hiyo level in Jesus name. Amen. Number 12. When a line is drawn against you, it interferes with your, the magnitude of your shining. It interferes with the magnitude of shining of your star. So ina interfere na ile anga ya nyota yako. Unaweza ruhusiwa you shine as a local champion, municipal champion, ile aposto anasemanga. So unakuwa wewe unashindananga na watu wa kijiji, level yako tu imekatalia kijijini. Maana kuna kalaini kalicholwa, ndio nimesikia Mungu akisema tunaingia international. Amen. Hiyo story ya atisa zote ni hapa Kenya, ni hapa Kenya, hapana. Hiyo hapana, tumekataa. Tunavuka line tunaingia international. Amen. Let's get ready. Those who preach here, get ready, maana conference zaanza kuwekwa huko. Amen. There's a very big reason Mungu ameinua wahubiri kama 10 hapa. Aha. Maana kuna watatu ama wagawanyishwa wawili wawili wawili. Nyie ndani South Africa wamkiwa wawili. Amen. Washikana na huyo endeni Uganda. Amen. Shikana na huyo endeni na huko Georgia. Amen. Shikana na huyo na nyinyi muende pale Ethiopia. Aha. Hallelujah. Amen. Yesu aliwatuma wawili wawili wawili. So laini ikifutwa tu tunaanza kuvuka, tunaenda ngambo ngambo. Amen. Sema ninavuka laini leo. Ninavuka laini katika leo. Jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hallelujah. Amen. Number 13 ndio tumalizie. It inflicts fears in people's lives. Laini ikichorwa inawekanga uoga. Ndio ilikuwa imewekwa wana wa Israeli na huyu jamaa anaitwa Goliath. Alikuwa amechora laini ya kwamba he is the only giant who has ever lived in the universe. So anytime Goliath appears, Waisraeli wote wanaongopa. Hajaua mtu, hajapiga mtu, kumuona tu, maana inaleta uoga. Imeleta uoga mpaka kwa familia. Hakuna mtu anaweza sema mimi nitaokoka nisimamie wokovu. Anakuwa na fear. Ndio asiwahi manifest kile Mungu amembebea. Oho. Bwana asifiwe. Amen.
Sema roho ya uoga. Roho ya uoga. Leo hii. Leo hii. Tunawachana by fire. Tunawachana by fire. Lazima nivuke laini. Lazima nivuke laini. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Sema my father, my father. My father, my father. As I get into prayer. As I get into every prayer. Every demonic lie. Any demonic lie. Against my destiny. Against my destiny. I am crossing it by fire. I'm crossing it by I'm fire. I'm crossing it by fire. I'm crossing it by in fire. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. Amen. Nataka tuombe haya maombi alafu Mungu atakuwa anatusaidia sana. Sema nitaomba. Nitaomba. Na Mungu atanisaidia. Na Mungu atanisaidia. Number one prayer. Every demonic line that was drawn in my family break in Jesus' name. Kwa hivyo tutaomba against family lines. Lines in our families. Maana wengine wetu ni vitu tuza hapo tumetoka. I told you something. Vitu za kifamilia nyingi, they are not functioning because they are powerful. Mm-hmm. Amen? Amen. Mashetani ingine ya kifamilia, admin, haifinyili watu kwa sababu iko na nguvu. Mm-hmm. Inafinyilia watu kwa sababu hakuna mtu amewahi challenge. Uh-huh. Unaona? Hakuna mtu amewahi simama akasema, vitu za hii familia amuta nisumbua. Kwa hivyo inakaanga tu free. Free mode. Inyanyasa kila mtu. Lakini ukipata nafasi kama hii na madhabahu kama hii, usimame useme kupitia hii madhabahu na sadaka yangu hii nimeiwekelea hapa, hakuna laini ya kifamilia itanizuilia. Mm-hmm. Utaanza kusikia hata wewe mawazo yako imefunguka, unaanza kuona tofauti na ndugu zako na dada zako. Mm-hmm. Haleluya. Amen. Number two, we are going to pray against evil words acting as limitations in our lives. Maneno. Muende lakini musiende mbali. Useme kila neno ilineno. Wakasema niende na nisiende mbali, itatoka leo. Mm-hmm. Zingine zineno na wazazi, zingine na magoka, zingine ni wachawi, zingine waganga, zingine ni maadui zako tu, watu walikusikia wamekuchukia bure. Haleluya. Amen. Number 3. Demonic lines against achievements. Kuna vitu sinawekewa watu. Anakuwa huyu mtu sasa amewachiliwa. Lakini kuna kitu kimewekwa hapo akaambiwa ubiri lakini usiende outside Kenya. Mm-hmm. Fanya biashara lakini ikuwa tu ya kijijini. Soma lakini usiwahi pata grade hii. Lakini kuna kile kitu unataka hii ndio natakanga hii. Lakini unasikia kabisa kuna kakitu kamenizuia kuachieve hiyo. So we must pray against those things in the name of Jesus. Amen. Na namba ya mwisho, maana tutaomba maombi madogo sana. Demonic lines. Demonic lines drawers. Wale ambao wanachoranga laini. Zingine ni madhabahu. Zingine ni kwambia ni laana, ni watu walifanya hiyo maneno. Mtu yote alihusika kukucholea laini, lazima akamatwe na atuambie alifanya nini. Ndio na sisi tukaunda attack hicho alifanya. Amen. Are you ready for that? Yes. Are you sure you are ready for that? Yes. So tutaomba ayo maombi maine. Ukue tayari. Because there is a shift in the spiritual realm. Utastukia tu maisha imebadilika. Unajua Mungu kubadilisha maisha ya mtu achukui miaka. Mm. Ni madakika tu. Ni vile the distance between you and God is your expectation. Mm. Hallelujah. Amen. Yani distance kutoka mahali huko na mahali Mungu yuko ni kile unatarajia. Mm. Alisema nikishika nguo yake nitapona. Hiyo alikuwa amepanga ndio ilifanya ikafanyika. Yesu asifiwe. Amen. Hicho alikuwa anatarajia. Maandiko inasema akawasikia wakipita hapo. Aliposikia akauliza, "Mnasema Yesu?" Eh. Kweli ni yeye, alikuwa aoni Batimayo. Lakini alikuwa anatarajia ile siku nitakaribiana na yeye. Nitamuita mpaka aniitike. Mm. Alikuwa anasema akaitana, "Jesus of Nazareth, have mercy on me." Amen. Sababu ya matarajio yake, alikuwa anasema Yesu akasimama. Akasema, "Muiteni aje." Akaambiwa, "Jipie moyo, jitie moyo." Anakuita, akakimbia, akafika. Akaulizwa, "Unataka nini?" Akasema, "Mimi siku zangu zote nimetamani kuona." Yesu akamwambia, "Na upokee kuona." Amen. Kile unatarajia leo kitawachiliwa tu.
Wale wanataka pesa, itawachiliwa tu. Amen. Unataka promotion, utapata tu. Amen. Amini Mwenyezi Mungu, amini manabii. Amen. Utafanikiwa. Amen. Hallelujah. Amen. Kuna promotions zinaachiliwa leo. Amen. Kuna biashara zinaachiliwa leo. Amen. Kuna miracle money inaachiliwa leo. Amen. Kuna ndoa zinaachiliwa leo. Amen. Kuna biashara zinaachiliwa leo. Amen. Wale mko online sema hallelujah. Hallelujah. In the name of Jesus. Amen. Hallelujah. So nataka tusimame. Kwanza tutoe sadaka zetu. Ndio tukaendelee. Hapo nyumbani shika sadaka yako. God bless you, stand licking off for tuning in. Sadaka hii tunatoa leo, nataka tuipatie sababu. Umwambie Mungu ninapotoa hii sadaka, laini ambayo ilichorwa kupitia maneno, maneno ambayo ninanenewa leo, tumia sababu ya sadaka yangu hiyo maneno itoke. Amen. Maana kama kuna maneno yaliwekwa kwako na inakusumbua, kuna madhabahu nyuma yake. Mm. Umwambie Bwana, kama ni kitendo kilifanyika kwa madhabahu, kikafanyika kama mustari kwa maisha yangu, na mimi nafanya kitendo kupitia sadaka yangu, hiki kitendo nafanya, basi hiyo laini itoke. Umwambie Bwana, kama ni vitu za kifamilia, nimewakilisha familia ya kwetu hapa, na haya ni madhabahu yako, nimekuona na nimesikia matendo yako hapa. Mm-hmm. Kwa hivyo ninapotoa, mimi nimefanya kitendo, nihesabiwe haki na familia yetu ikombolewe. Amen. Na namba ya mwisho usema, kama ni mtu ananicholea laini, na mimi pia ni mtu, nitumike, nifungulie watu milango. Amen. Inua sadaka yako juu, sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Na hii ni sadaka yangu. Na hii ni sadaka yangu. Na sababu ya kuitoa siku ya leo. Na sababu ya kuitoa siku ya leo. Ni kuvuka laini zote. Ni kuvuka laini zote. Zilizochorwa kwa maisha yangu. Zilizochorwa kwa maisha. Aidha kwa maneno. Aidha kwa maneno. Ama matendo. Ama matendo. Ama madhabahu. Ama madhabahu. Ama mtu amenienukia. Ama mtu amenienukia. Ninapotoa hii sadaka. Ninapotoa hii sadaka. Baba yangu na Mungu wangu. Baba yangu na Mungu. Ukaipokee. Ukaipokee. Ukanifungue. Ukanifungue. Ukanipe anga mpya. Kanipe anga. Katika jina la Yesu. Katika jina. Pokea sadaka yangu. Pokea sadaka. Ikupendeze. Ikupendeze. Unibariki na unikomboe. Unibariki na unikomboe. In Jesus name. In Jesus. Hebu chukua dakika moja tu, ongea na hiyo sadaka yako tu, ongea nayo. Ongea nayo tu, mwambie Bwana, inapoitoa hapa kwa madhabahu, naomba jambo jipe ikapate kutendeka. Naomba Bwana ukanifungue, naomba Bwana ukaniponye, naomba muujiza usiokuwa kawaida katika jina la Yesu. Laini hizo ambao zilichorwa, aidha kwa maneno, matendo, vitu vyangu zilichukuliwa, zikapelekewa waganga, pesa zangu walichukua, ndizo wanani control financially nazo, majina yangu walichukua, picha walichukua, na ndizo wanani control nazo kupitia hii sadaka yangu. Baba, inaomba laini zote wamenicholea zikapate kufutika futika, zikapate kuondolewa katika jina la Yesu Kristo. Pray, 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 pray. Jale mahanda ya basokote elabi hando shalika tamanda zaleka takapia gadusha legedebe araba baba baba gadebe debe ira zokote via gata gabusha gategete inderere busha la baba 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 baba. In the name of Jesus we pray and we believe. Amen and amen. Weka tu sadaka yako hapo. Kama unaweza nguza madhabahu, nguza. Kama unatuma kwa M-Pesa, please do so. Unapotuma, nguza madhabahu. Kuhubiriwa na kupokea mahubiri ni vitu mbili tofauti, ni kama kifo na usingizi. Baba, katika jina la Yesu, sababu ya uzao huu nimebariki shamba, kuwe na neema, kuwe na kuongezeka. Maharibifu asikaribie shamba yako, in Jesus mighty name. Amen. Yeah, sasa kupokea hiyo inakuanga na kazi ingine. Kwa madhabahu kuna kuanga na transaction level tatu. Level ya kwanza ni personal transaction. Amen. Amen. Number two ni priestly transaction. Personal ni wakati unajitetea wewe sasa. Uh-huh. Unamwambia Mungu, nimesikia neno, sasa kutoa ni mimi. So you give. Wakati naongea nabii ama priest, ni yule mtu ako hapo sasa, anga yake iko na vitu zinaweza toka zikaendea watu, madhabahu yake iko na uwezo huo.
Mm-hmm. Number three inakuanga grace. Neema tu. Mubiri mwenyewe anaweza kuwa hana hiyo. Mwenye amekuja anaweza kuwa hata yeye hana hiyo. Lakini neema tu from nowhere. Amen. Inashuka kwa madhabahu mtu anatembelea. Amen. Na kuombea hizo tatu usikosekane mahali. Amen. Hizo tatu usikosekane mahali. Amen. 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 Nataka tumuabudu Mungu. Father, we bless this offering and we bless every giver. And I decree and declare everybody who has touched this on this altar, either from online, either in the church, even those who they have the desire, but they have nothing. God, you know the hearts of men. When Mungu, you are the rewarder of men. I pray that you are going to bless each and every one of us. Bingu hizi zitafunguka, utaachilia neema isiyo kawaida hapa, na mtu ataondoka hapa na ushuhuda. Ninakushukuru maana kitu kikubwa kinaenda kutendeka. In Jesus name we pray. Amen. Amen and amen. They are blessed in Jesus name. Amen. Kwa hivyo nataka tuingie kwa worship. Tutamwabudu Mungu. Alafu nitakuingiza kwa maombi. Tutapokuwa tunaabudu Mungu, Ashes mtatusaidia hizi vitu ziwekwe vizuri. Alafu tutakuwa tunaingia anga nyingine. Bwana Yesu atakwenda kutubariki. God bless you, Deacon, kwa sababu ya sadaka yako. Neema itoshe. Usiniwache, siwezi bila wewe, mkono wako ndio nahitaji. Bwana niangalie na macho yako ya huruma. Teremsha mkono wako, guza maisha yangu. Badilisha historia yangu. Na Bwana atatutembelea. Na mambo yatakuwa yanatendeka kwa njia sio ya kawaida katika jina la Yesu. Hey, hey, hey. Hey, hey. Hallelujah. Hallelujah. Hey. Baba yangu unasaini kuabudiwa. Unasaini wewe Yesu. Unasaini kuabudiwa. Unasaini Bwana wa mabwana. Unasaini kuabudiwa. Unasaini wewe Yesu. Unasaini Bwana wa mabwana. Unasaini kuabudiwa. Unasaini wewe Yesu. Unasaini kuabudiwa. Unasaini Bwana wa mabwana. Unasaini wewe baba yangu. Unasaini kuabudiwa. Unasaini Bwana wa majeshi. Unasaini kuabudiwa. Haleluya. Unasaini wewe. Haleluya. Unasaini kuabudiwa. Haleluya. Hakuna kama wewe. Unasaini Bwana unaweza. Ni Bwana wa saini. Hakuna kama wewe baba. Ni Bwana wa mabwana. Hakuna kama wewe. Ni Bwana wa mabwana. Ni Bwana wa mabwana. Hakuna kama wewe. Ni Bwana wa mabwana. Inajua unaweza. Inajua unanitosha.
kutazama wewe ndiwe mponyaji najua unaniponya baba unasaidi wewe niwasaidi baba na kuna kama wewe Bwana Yesu naweza Unakomboa mateka wote Bwana Yesu Nani kama wewe Matendo yako yanishangaza Bwana Yesu Nani kama wewe Hakuna mwingine wa kutazama ila wewe Nani kama wewe Mimi nasema Nani kama wewe Bwana wa mabwana Hakuna kama wewe Kamosi, kama wewe, wewe baba unatosha. Sijaona kama wewe, wewe ni mtetezi. Bwana wa mabwana, tetea watu wako. Anayetuponya, Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe. Kamosi na mtetezi. Wewe, Baba yangu, Wewe, Wewe,
kwa nani ni wewe tegemea langu Sina kuacha na ni wewe Tegemeo langu Wewe Baba Bwana Baba Wewe Bwana Ukini wacha mimi nitateseka na ni wewe Utetezi wangu Wewe Ukini wacha Baba Bwana Wewe Bwana Na kuna mambo yananisumbua na ni wewe Usaada wangu Wewe Ewe na chapea Yeah.
ukimwambia akuguse tu, mwambia Yesu niko hapa, na ukapate kuniguza siku ya leo. Oh, kuna kitu kinanisumbua, na ni wewe tu ninaye kutazama. Baba, baba yangu, baba, baba yangu, baba yangu na kulilia, baba yangu, baba yangu na kutafuta, baba yangu. Mama wana kulilia baba, na kuomba utunguze. Hata wazee wanashuka kwako, baba yangu utunguze. Baba yangu, baba yangu, baba yangu. Kuna wagonjwa wakulilia baba tena, wasio na kazi wanakulilia Bwana Yesu. Nyosha mkono wako wa neema tena nyambo. Baba yangu, baba yangu, baba yangu, wa huduma wanakulilia baba ye. Wasio na kazi wanakulilia. Oh, yelelelelele, shalalalala. Pray, surrender yourself to God. Surrender yourself to King of Glory. Umwambie Bwana, kuna kitu ninatafuta kwako. Usiniwache na yalilia haya madhabahu. Haya madhabahu na yalilia baba. Oh, unisaidie. Kuna habari waliongea kwa anga yangu. Kuna mambo walifanya wakati nilikuwa nimelala. Usiku wa manane waliamka wakafanya tapiko. Makusudi yao ni wanisimamishe. Makusudi yao ni waninyamazishe. Lakini nawe Bwana, ninakulilia siku ya leo. Utaniwaachilia tu mikononi mwao. Baba usiniwache. Sikia tu ninakuita. Kuna laini walichora kule nilizaliwa baba. Kuna maneno waliongea. Wakasema tusiende mbele. Wakaleta matatizo. Kila mtu kwetu analia. My father, my father. My father, my father. Hear my prayer. Consider my prayer. Jehovah, Jehovah. Consider me now. Consider me now. You are the King and God Almighty. I surrender to you now. Unaweza, Jehovah. Ninajua unaweza. Ninajua unaweza. Ongea na Bwana kabisa. Bwana anaweza. Na Yesu anaweza. Bwana Yesu anaweza. Bwana Yesu anaweza. Bwana Yesu anaweza. Nimekuja nikuone. Nimekuja nikuone. Nimekuja nikuone. Nimekuja nikuone. Mama yangu usiniwache. Baba yangu usiniwache. Baba yangu usiniwache. Baba yangu usiniwache. Na wamama wakulilia. Na wazee wakulilia. Kanisa yote yakulilia. Baba tena jambo. Na wagonjwa wakulilia. Masikini wakulilia. Watu wako wakulilia. Baba tena jambo. Hata mimi nakutafuta. Hata yule ya kutafuta kanisa yote tukutafuta. Baba tena jambo. Baba yangu usiniwache. Baba yangu usiniwache. Baba yangu usiniwache. Baba yangu usiniwache. Moyo wangu nakungoja. Moyo wangu nakungoja. Wangu nakungoja. Moyo wangu nakungoja. Wachungaji twakulilia. Wachungaji twakulilia. Wachungaji twakulilia. Baba tena jambo. Wana biashara wamekuja. Wana biashara wamekuja. Kuna kitu cha
kuwasumbua baba tena yako wewe niwe tegemeo wewe niwe tegemeo wewe niwe tegemeo wewe niwe tegemeo baba yangu usinipite baba yangu usinipite baba yangu usinipite baba yangu usinipite Wasomi wakulilia Na wasomi wakulilia Na wasomi wakulilia Na wasomi wakulilia Wewe niwe tegemeo Wewe niwe tegemeo Wewe niwe tegemeo Wewe niwe tegemeo Wewe niwe kimilio Wewe niwe kimilio Wewe niwe kimilio Wewe niwe kimilio Watoto wangu wanakungoja Watoto wangu wanakungoja Watoto wangu wanakungoja Aba tena jango Watoto wangu wanakungoja Watoto wangu wanakungoja Watoto wangu wanakungoja Aba tena jango Na mke wangu wanakungoja Na mke wangu wanakungoja Na mke wangu wanakungoja Baba tena jambo Ula masheke telebo sikatala baba Irerererere Ira baba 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 Jarerererere Itarararara Ula baba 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 Masoko tararara Itararara bosh Maso paragadi Itererere gosha Rabadabadaba Itarabadabadaba I feel the anointing, I feel the power, I feel the glory, the glory of God, it's all over now. Neema imewachiliwa na hisi upenyo na hisi wepo wa Bwana utukufu wa Bwana nasikia utukufu wa Bwana umeongezeka kwa madhabahu utukufu wa Bwana umeongezeka utukufu wa Bwana umeongezeka wapendwa make a prayer jitetee sasa kata kauli mbele ya Bwana jitetee mbele za Bwana present your case now present your case before the Lord Almighty Mwambie Bwana matatizo yako. Mwambie Bwana matatizo yako. Mwambie Bwana matarajio yako. Mwambie Bwana kile unatafuta. Ongea na Bwana. Zungumza na yeye. Hapa kanisani, hapo nyumbani. Ongea na Bwana. Ongea na Bwana. Mwambie Bwana usiniwache. Nimekuachilia kwako. Wewe ndiye msaada wangu. Wewe ndiye tegemeo langu. Kuna kitu kinanisumbua. Waliongea. Waliongea. Na wewe Bwana ongea. Walisema Hey, Bwana sema neno. My father, kuna vitu walifanya. Kuna maneno waliongea. Kuna vitu walifanya. Baba yangu na Mungu wangu. Oh my God. I surrender to you. My father, my God. My father, release your grace now. Release your anointing. Release your power upon my head. Oh my God. Let your grace come upon me now. Deliver me now. Deliver me now. Kuna kitu kinanisumbua. Kuna mitego amenitegea. Maadui Jehova hawataki kuona nikiendelea mbele. Lakini Bwana umesema umenipangia mema. Nakuomba siku ya leo tena jambo kwangu. Nisaidie Bwana. Kuna milango ambayo wamenifungia. International. Wameshika hiyo gari. Wameshika hiyo shamba. Wameshika hiyo gari. My father. Oh God. Sha-la-la-la-la. Ya-la-ba-ba-ba-ba. Ba-ba-da-ba-da-ba. Ba-ba-da-ba-da-ba-da-ba. Oh Jesus. Jesus. Worship the Lord. Worship him. Worship him. Talk to God. Ongea na Bwana. My God. Naisi neema inatembea. Naisi upako unatembea hapa. Kuna kitu kisicho cha kawaida. Sijawahi sikia hivyo. Sijawahi sikia neema kama hiyo. Sijawahi sikia utukufu wa Bwana kama hiyo. Hiyo glory ni nyingi. Kuna watu wanainuliwa. Kuna watu wanakumbukwa. Kuna milango inafunguka.
Kuna laini watu wanapokishwa kiuduma, kiuduma, kiuduma. My God, chala baba baba baba, yela baba baba baba, chalina baba baba. Yes Lord, oh my God, do what no man can do. Kuna revival, kuna revival ya maombi. Kuna watu wanaitikwa, inasikia neema isiyo ya kawaida. Inasikia mlango umefunguka hapa. Oh my God, Jesus. Roho Bwana anatembea. Malaika wanatembea sasa. Mizigo mizito inaanza kuondolewa. Mizigo mizito inaanza kuondolewa. Magonjwa inaanza kutoka. Laana inakamatwa. Maroho ya ukoo hiyo inachomeka. Waliosema mtaenda mahali, moto unaanza kuwateketeza. Kuna madhabahu zinaboboka. Madhabahu saba. Madhabahu saba. Madhabahu saba. Bomoka. Bomoka madhabahu. Bomoka madhabahu. Kuna manguo ilishikwa. Kuna watu walikamatwa kupitia manguo. Wanaanza kuachiliwa. Wanaanza kuachiliwa. Wanaanza kuachiliwa. Wanaanza kuachiliwa. Magonjwa ya figo. Magonjwa ya figo. Magonjwa ya figo. Inaanza kupona. Inaanza kupona. Inaanza kupona. Inaanza kupona. Kidney failure. Kidney failure. Kidney failure. Inapona sahi. Inapona. Power is there. Power and anointing. Power and anointing. Healing power. Healing power. Healing power. Kuna uponyaji unaendelea. Uponyaji unatendeka. My God. Shalalalala. Yala baba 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 baba. Baba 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 baba. Anointing and power. Pray. Pray. Naisi moto unachoma. Madhabahu saba. Madhabahu saba. Madhabahu saba ya uganga. Madhabahu za uchawi. Kuna madhabahu saba naona zinabomoka. Fire. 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 Tunaingia kwa nyumba yenu. Naingia kule ulizaliwa. Kila sheria. Maneno ambayo ilionewa. Maneno ilisemwa. Maneno ilinenwa. Kwa familia yenu. Inaanza kuteketea. Inaanza kuteketea. Kuna mtu anawachiliwa. Kuna mtu anawachiliwa. Kama roho ya kifamilia. Funguliwa. Funguliwa. Hiyo inatembea. Funguliwa kabisa. Pray. Mtu anakomolewa hapa. Jitetee kwa Bwana kabisa. Jitetee. Neema imeachiliwa. Neema imeachiliwa. Shalabagadaya. Malabagade. Selabagadi. Shalabarabaraba. Ila barabarabaraba. Shalabarabaraba. Prayer, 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 prayer. Wakuachilie, wakuachilie, wakuachilie. Maneno waliosema. Tunaivuruga. Tunavuruga maneno yao. Tunavuruga maneno yao. Tunavuruga maneno. Tunavuruga maneno yao. Hiyo maneno alikunenea. Tunaanza kuyavuruga. Wacha ya kuachilie. Wacha ya kuachilie. Kila maroho inakuangaisha. Naikamata. Naichoma na moto. Naichoma na moto. Moto ndio hiyo. Moto ndio hiyo. Wacha ichomeke. Wacha ichomeke. Mashetani hapa inakuangaisha. Naipiga mishale. Naipiga mishale. Waambie wakuachilie. Waambie wakuachilie. Waliofunga mikono. Waliokufunga miguu. Waliokuwekea magonjwa. Waambie wakuachilie. Waambie wakuachilie. Pray, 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 pray. Aliyefunga mikono. Aliyefunga mikono. Whatever you are. Moto ndio hiyo. Moto ndio hiyo. Moto ndio hiyo. Haya. Haya. Anakuamrisha. Haya. Kwa jina la Yesu Kristo. Sheria za uko. Sheria za uko. Sheria za uko. Sheria za uko. Laini za kiuko. Laini za kiuko. Kucheka kucheka. Kucheka kucheka. Kucheka kucheka. Laini za kiuko. Tegekea. Maneno waliosema. Hiyo maneno. Tunakumbukisha. Laini ambazo walikukanyanisha. Laini ambazo
walikuchorea kio hizo laini za magonjwa laini za kisirani laini za umaskini laini za kutosoma laini za kutokuwa na biashara laini za mahangaiko laini hizo wacha ziteketee wacha ziteketee hizo laini leo unavuka leo unavuka leo unavuka leo kila laini unavuka leo haya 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 wakuachilia mara moja wakuachilia mara moja wakuachilia mara moja wakuachilia mara moja teketea na moto toa maroho za kuhangaika toa maroho ya umaskini hapa toa magonjwa hapa toa kifo hapa toa yote toa yote teketea na moto teketea wewe chilia yeye mara moja chilia yeye mara moja chilia yeye mara moja toa kifo toa kifo toa kifo toa kifo toa kifo toa kifo hiyo ni moto hiyo hiyo ni moto hiyo hamaika na moto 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 chilia maisha yake wewe chilia maisha yake chilia maisha yake fungua maisha yake fungua haraka fungua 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 yeye fungua yeye wacha afungue cha afungue fungua kabisa kila laana laana ya ukoo laana ya wanawake laana ya wazee kuncha mara moja kuncha laana kuncha laana kuncha kuncha ukiteketea kuncha ukiteketea kuncha ukiteketea kuncha ukiteketea kila maneno ambayo uliongea kinyume naye kuncha hiyo maneno kuncha ukiteketea achilia maisha yake achilia mara moja kila magonjwa katika mwili teketea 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 ona moto filisika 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 enda chini wewe enda chini wewe I paralyze you now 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 every power of darkness wherever you are fire is on you now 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 I paralyze you I paralyze you I paralyze you mwachilia mara moja chilia maisha yake chilia maisha yake toa kwa mwili wake kila laini ya maneno laini mlio mtolea kupitia maneno haya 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 roho ya kifo roho ya kifo roho ya kifo nimekushika mateka nimekushika mateka chilia maisha yake chilia maisha yake chilia anga yake chilia yeye mara moja chilia yeye mara moja toa kifo hapa toa mahangaiko hapa nimekushika wewe nimekukamata ona moto ona moto fungua maisha yake fungua maisha yake fungua maisha yake inakuchoma na moto kuchoma na moto kuchoma na moto na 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 kuchoma na moto hapo umejificha hapo umejificha naongezea mwaki naongezea mwaki naongezea moto naongezea moto holy ghost fire holy ghost fire I paralyze you now I paralyze you I paralyze you now fire so you now fire so you now paralyze my fire paralyze my fire paralyze my fire paralyze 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 kila laini ambayo walikuchorea tena achilia paralyze sio na uwezo wewe sio na uwezo sio na uwezo eh koda go down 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 in the name of Jesus in the name of Jesus toa mara moja toa toa saidia toa toa hiyo toa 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 kifo hapa na mahangaiko toa kifo mahangaiko na mateso sema kila laini niliochorewa niliochorewa kupitia maneno kupitia maneno ninaivuka leo ninaivuka leo ninaivuka leo ninaivuka leo ninaivuka leo ninaivuka leo wewe nani
We nani? We nani? We nani? We nani? We ni nani? Ah, muna msumara nini? Muliweka nini kwa huyu? Muweka nini kwa huyu? Eh, nini mulisema hapa? Mulisema nini? Mulisema nini? Mulisema nini? Ha? Mulisema nini kwa hawa? Ha? Nini umeweka kwa mwili wake? Memweka nini? Mweka nini ndani yake? Mweka nini hapa? Kitu gani umeweka? Unamsumbua na nini? Unamsumbua na nini? Unasumbua na nini? Unasumbua na nini? Ha? Ha? Utatoa hii uchawi. Toa uchawi. Toa chakula ya ndoto. Toa hiyo chakula ya ndoto. Toa chakula ya ndoto. Toa chakula ya ndoto na kifo. Toa. Toa hapo. Weka hapo chini. Weka hapo chini. Chakula ya ndoto toa. Toa kabisa. Toa. Toa nyoka hii. Chakula ya ndoto hapa toa. Toa nje. Toa nje. Toa hii chakula. Naichokora na moto. Naichokora na moto. Naichokora na moto. Naichokora na fire. Naichokora na fire. Chakula cha ndoto. Kuhangaika hapa. Maroho za kifo. Ndoto za kifo. Come out. Come out. Toa. Toa. Unaitoa nje. Unaichafua leo hii. Unaichomoa. Fungua. Fungua hujafungua. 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 Fungua mara moja. Fungua maisha yake. Fungua maisha yake. Fungua maisha yake. Fungua maisha yake. Hiyo nini unafungua? Hiyo nini? Hiyo nini unafungua? Nini hiyo unafungua hiyo? Hiyo nini unafungua? Nini hiyo unafungua? Nini hiyo? Nini hiyo? Nini hiyo? Nini hiyo unafungua? Hivyo ndivyo watakuwa wanakurushia mishale wanakukosa. Sema amina. Amina. Nasema watakurushia mishale hawatakuona. Amen. Umetoka kwa anga yao. Amen. Magonjwa haitakuona. Amen. Kisirani haitakuona. Amen. Wachawi tunawakamata. Fire. Tunawachoma. Fire. Fungua. Fire. Fungua. Fire. Fungua. Fire. Toka kwa mwili wake. Fire. Toka kwa familia yake. Fire. Toa madeni hapa. Fire. Toa madeni wewe. Fire. Toa madeni. Fire. Toa maskini. Fire. Toa maskini. Fire. Toa kuhangaika. Fire. Toa wende. Fire. Toa. Fire. Hii ni kifo hii. Fire. Hapa kuna ndoto ya kifo. Fire. Toa. Fire. Toa. Fire. One. Fire. Two. Fire. Three. Fire. In the name of Jesus. We nani na wewe kisirani yako? Who are you? We nani? We nani? We nani? Ha? We nani? Ha? Wewe ni nani? Hapa, tulia. We nani? We ni nani? We ni nani? Hiyo ni moto hiyo. Moto, ongezea moto tu kwa anga yako. Ishika hapo na teketea zaidi. We nani? We nani? Hiyo nini? Who are you? We ni nani? We. Unasumbua na nini hapa? Unamsumbua na nini? Unamsumbua na nini? Ha? Mwayenge. Mwekiata ba? Mwekiata. Anuati baitu. Anuani menu. Mwekiata nika namatu ke menu. Mweka na namwata. No, maumia pa. Tulia. Nimekupiga misumari kwa hiyo miguu. Hiyo miguu. Wake up. Umeituliza hapo in the name of Jesus. Mwekiata. Umasumbu anajao. Umasumbu anajao. Umasumbu anajao. Mabu. Nichao mweke hiyo bau mabu. Chalia. Chalia mhusu. Muliweka na mnagani? Wande. Muliweka aje? Ashi. Muliweka aje? Nili mkimbiza. Ehe. Ashi. Muka kimbia mkaenda wapi? Muka kimbiza mbaka wapi? Uja hapa. Muli kimbiza mbaka wapi? Mwana anga sinusia kwa siyaki. Ashi. Kwa ni niwo? We niwo? We. We. Mkuli hati. Kizio chundi chakwa. Mweki hata nika nagetu kachemi. Ashi. Mbaka wenyo bigita ba? Wendo nojewa nanga sindo. Kama mpaka wangu ufikie daba. Mpaka yenu iko wapi? Dongoni location. Dongoni. Ndani ya kwa. Yo ndani ya. Dongoni location. Eh. Endi baya ndo mali kuma kuma kwa kaba. Eh. Tulia bau. Tulia. Tulia. Katika jina la Yesu. Eh? Ana atao. Ndasu ndani makwa. Eh. Kisio tu. Je. Ni chakwa. Wabe ndo mianata. Unasema ni sana kimwa na chakwa. Eh. Wasema nyana kibeti na kitumite. Eh. Endu etonana nakwa. Eh. Ningo mwanya. Ruwa muite. Makule kana ni maboya. Eh. Uyoyo. Waamini mboya. Kanzone wangu minana. Nango kuli ate. Ashishi. Kuli ate. Nikanoko ate kisio weki hata. Ija weki. Uma sendembo. Uma siaba. Ashishi. Uma sendembo ba. Unaoni wana anga kirembe o chakwa. Eh. Wanata wasinda. Kuni kedelu. Ashishi. Ona aguno to kwana. Utona. Ona kutwe kwana ngapi? Nini na dhami? Eh. Niba. Weba. Niba. Pande ba. Udoko maiki 7. Elia iba. Elia iba. Ndongo ni location. Ukwete ndongo ni yonde. Kisio chune chakwa. Oh. Ashi.
In the mighty name of Jesus. Amen. Sema mahali nimetoka. Mahali nimetoka. Na kuna madhabahu ya wachawi. Hakuna madhabahu ya wachawi. Inatuma moto saa hii hapo. Inatuma moto saa hii. Sema fire. Fire. Location umetoka. Fire. Tunaweka fire. Fire. Kwa mchanga. Fire. Kwa anga. Fire. Baharini. Fire. Madhabahu. Fire. Sema shetani. Fire. Sema wachawi. Fire. Walizochora. Fire. Laini ya bao. Fire. Imechorwa. Fire. Kwa waombaji. Fire. Kwa siombe. Fire. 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 Fungua watu wa Mungu. Fungua watu wa ombe. Fungua familia yake. Fungua watoto wake. Fungua pesa. Fungua mashamba. Fungua biashara. Fungua hii nyumba. Fungua wewe. Fungua mgongoni yote. Fungua hiyo location. Tunafungua makanisa. Tunainua manabii huko. Mitume wa Bwana. Wachungaji. Wainjilisti. Wafungulewe. Moja. Madhabahu ya angani. Fire. Mbele. Fire. Tatu. Fire. Ine. Fire. Ya baharini. Fire. Tunaivunja. Fire. Ya baharini. Fire. Majini hiyo. Fire. Manyoka. Fire. Saba. Fire. In the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tulienda na hii anointed water, unaonanga mnafikiria ni kidongo hapa. Tukamwaga. Mwaji kwa ile tuliona. Kuna mahali katikati ya mawe hivi. Alafu kuna kitu inakaa kisumeo. Wazi mawe. Wazi matwaro. Wazi. Nani aliwahi sema hapa? Kusema ni ile kuinda. Unajua mahali kanalala kanatengenezanga hivi. So tukakuta kitu imetengenezwa hivyo kinalalanga nyoka. Tulikanyanga hapo, tulipiga kamera ikakataa. Haya. Uliza watu wa media wewe huko weko. Nilikuwa na guys, media guys. Walipiga hivi ikakataa. Ikabidi tuzime simu tuhakisha tena. Mm-hmm. Otas. Nikawaambia wajane nayo nikakanyanga hapo. Kwa niaba ya mzozo. Oho. Nikaweka maji. Amen. Wakaama. Amen. Hivyo ndivyo tunakuhamisha leo. Hey. In the mighty name of Jesus. Amen. Hakuna kitu Mungu hawezi fanya. Aha. Na hakuna mtu hawezi tumiwa na Mungu. Aha. No matter your weakness, Mungu anaweza akakutumia. Amen. Amen. Kwanza wewe Mungu atakutumia. Amen. Hata wewe Mungu atakutumia. Salimia mtu mwambie hata wewe Mungu atakutumia. Hata wewe Mungu atakutumia. Kabisa. Kabisa. Chukuanga hiyo anointed water. Mimi ukakutana na mimi usiku, eh? Mhm. Nimebakisha kukuja area yako. Eh. Nitaenda hivi siku moja usiku. Ukiwa umelala na mimi nakuja huko. Na kuna nanga na watu na. Yule nikutana na jamaa mwingine kafanya hivi akamenya mbili. Usiku tu ukiwa umelala. We are terrorizing them. Amen. Kama usiku ndio working hours yao, tunaingia tunafanya kazi na wao. Amen. Tunasumbuana kwa anga. Amen. Wakirusha tunarushua. Amen. Yaani as they throw, we need to throw. Aha. Hakuna kizungu kama hiyo. They throw, we need to throw. Yes, that is English. Hiyo imetoka UK leo. Amen. Kalandi hapa kwa mzazi. Amen. Kuja mami, kuna huyu mama. Njoo mami. Watu wanaanza toa 1 million. Mm-hmm. Washike location. Eh? Yeah? Habari yako mami? Ni mizito. Shida yako inakuwa ni nini? Ilikuwa na uzito ukikuja hapa. Ulikuwa unasikia kwa mzito. Sasa hivi unasikia kwa mzito. Sini vita hapo umetupiga sana.
ama hujapiga mtu wewe. Hujapiga mtu. Yaani vile ulikuja ndio huko. Yaani au imekufa kanza. Itakuwa na tuli mapepo inatoka. Nani? Una matanga haji usiku. Huyo mkubwa ni namlemea sana. Huyo mdogo anafanya kama zirai tu ni mkubwa. Lakini huyo mwingine ni ile kifafa kabisa ile akakauka. Okay. Kwa kweli huwa na hata usiku. Na waona nikiona hivi. Oh, sasa kabla waanguke kwanza unaota. Sasa ukiota unaamka ukijua sasa ni leo ama ni kesho waanguke sasa. Ni siku nyingi. Ndio waanguka sasa. Ndio. Huwa anasema wakati aliombewa akaanza kupigana na vitu. Naona sisi tunapiga. Usiku akiwa mbali. Mchana sasa mko nyumbani. Unaanza kuona anapigana na vitu. Anapigana na sema. Tu chi. Hii. Hiyo. Kwa mawe. Ehe. Anaanza kugonga. Anaanza kukura akiwaambia kwenu. Kwenda huko. Hapa kutumia nafasi. Ya. Mtoto wa miaka 5. Ni yule. Unasema haka. Na pacha yake ni hiyo. Aiye. Ni kwa hapi ya tini. Ehe. Kwa anasema. Akianguka. Anaona ni hiyo anasema wakala mtakuta mtakuta kamisuki naona ana hiyo wendu wao taa wao taa naona hiyo wata mtana wakie naona nalie wata ni wana niendeti kano nige mbona nisoka then you went at mudana donan soka ya bitambe wa you ne kanani zilira okay you ne chago kanawe miona ke baba ikito miona akili ni wewe one back no ene soka ikini wa zango miona cha lakini ni wewe en soka ba ende mukanye na ndio na mama ya akaje kwa mama ndio na soka ni mlana kete tu na ndio kanze mbeto na mama anaanza kwamba hapo kuna vitu vingine zinafanya kazi unaweza sio kuna kitu amesema kabla watoto waanguke anaota anajua nikiota wakianguka either kesho hiyo siku ama kesho yake maana ni siku mbili wanaanguka unaona sasa wanamtumia ile ndoto alikuwa anafanya hapa last 2 weeks tulisema mtu akiwa hivyo unatumikishwa kwa ndoto huyo ni nabii lakini they manipulate your dreams unaweza sifiwe amen pia hapo kuna evil dedication kwa watoto evil what dedication nikakwambia a sign to show that you have been dedicated in a evil assignment when you dream flying unaona unaona wapigana na watu wana mabawa. Unaona? Evil dedication. Sasa hawao wao sasa control yao ni mama. Anaona nyoka. Na kuna yule anaona vitu zinaruka. Unaona ni watu kuna mabawa. Mabawa. Eh, hiyo kitu wa evil dedication. Ni mama tu yuko master mabawa leo. Ni mama leo. No. Huyu wao kitu tu tuboya mama.
Wanaka, how long do you anguke ama wiki mbili zikiisha unaanguka. Sasa tukiwaombea leo wiki mbili ziishe, ya tatu ishe, mwezi ishe, miezi miwili, utasema kuna Mungu. Hallelujah. Umetoka pande gani? Hapo ndugu. Umezunguka hiyo miaka yote hapa. Unajua siku ya kwanza walipoanguka hiyo kitu ingetoka siku hiyo. Lakini naye Mungu amekufundisha, ukaenda huko na ndio umeenda kwa mama wa maombi. Hata kuna wengine walikwambia hii ni cheni, mtema mate. Mungu afanya mambo mengi. Mimi najua ukiona mtu amekuja hapa, anakuanga ametembea. Si umesikia akisema tumeomba? Mm-hmm. Sasa hapo kuna maombi ya kukosi waganga wawili watatu. Mm-hmm. Na alipo natafuta msaada. Amen. Hata sisi wenyewe tulienda. Mama usi hiyo isikusumbue. Hapa hakuna mtu ajeenda kwa mganga. Hata huyu kwanza huyu. Huyu alikuwa na mabloti akauza yote. Aenda huko. Hata mimi nilienda. So hiyo isikusumbue. Unaona? Lakini as long as umesema mbele ya Mungu, sasa umesamehewa. Watoto wanapona, wiki mbili zitaisha, wiki tano itaisha, miezi tano itaisha. Amen. Na maisha itabadilika. Amen. Sawa sawa. Lakini ningependa ufanye kitu ya maana sana. Inaitangwa dedication. Sawa sawa. Uwatolee sadaka na kuwaweka wakfu kwa Mungu. Sasa unajua huko ulipeleka, najua waliombewa. It is good. Lakini kile kinahitajika hapa ni wafanyiwe ibada, wabadilishiwe roho. Miguu iko na nini? Na tumbo pia. Matatizo unaacha hapa leo. Wacha yote hii. Acha imeendelea ku manifest. Itaenda uko theater. Hapa utoki na ugonjwa. Amen. Hapa utoki na kitu yoyote ya shetani. Amen. Yesu Kristo anakuvukisha laini. Amen. Hallelujah. Amen. So tutawaombea uwafanyie dedication. Dedication ni kufanya ibada. Wawekiwe roho tofauti. Ndio mnaenanga mmejipanga aje? Ai. Huyu anakuja na pilipili. Unajua kuna Saturday tulikuwa na pilau. Sasa huyu amesema leo wakileta na jisoti. Hii ni ya nani by the way? Yeah. Kwa ni zile begu zako. Si uko na ya kutupandia pale moja tukatangia hapo. Niweka vizuri basi. Panesha sio. So tutawaombea. Nataka nikuhakikishie wewe mwenyewe unapona. Watoto wanapona. Amen. Na mimi nakuhamisha hiyo anga walikuwa wamekuweka. Amen. Utaingia anga nyingine sio ya kuhangaika. Amen. Na Yesu ataonekana kwa nyumba yako. Amen. Haya, walete watoto hapa tuwaombee pamoja. Saidia na anointed water pale pastor. Inawezekana. Amen. Hakuna kitu hapa iwezekani. Amen. Hata wengi hapa walikuja na matatizo kama hiyo na iliisha. Kuja baba. Sasa Ni uroki na itaisha. Amen. Very healthy. Unajua kuna magonjwa nilikuwa naambia mtu mwingine jana, nikamwambia kuna mtu unaweza niletea ukiniambia ako mgonjwa nikwambie hii ni mapepo. Mm-hmm. Hapa hakuna mtoto mgonjwa hapa. Amen. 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 Sasa hawa ni kubadilishiwa tu anga. Amen. Unaona? Power will exchange hands. Yule aliweka mashetani hapa, tutachomoa hiyo alafu tuweke baraka. Amen. In the name of Jesus. Amen. Haya. Ehe. Wita wata. Msioka. Mwoto msioka wa. Msioka. Nisemu ya Yesu. Nisemu ya Yesu. Ndangia. Inangia satani. Nangoloi. Nye. Ekana kanga hii. Na Yesu. Sema ya Yesu. Inaoka kwako. Bosia. Ndangia. Inaalea satani.
woi kubaluka kubileo kukwadhala. Amen. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nyosheni mikono hapa tuombe hii familia, watakuja hapa na ushuhuda ulio hai. Abu ongea, kemea hiyo mashetani tu. Baba, katika jina la Yesu, hawa watoto, in the name of Jesus, we curse every devil ambayo imekuwa ikitomende hawa watoto. Maroho ya kifafa hamruhusiwi kukaa hapa. Uchawi, wewe mchawi ulifunga hawa watoto, fungua, fungua watoto, fungua watoto, fungua watoto, fungua watoto, fungua mtoto, fungua mtoto, fungua mtoto, fungua mtoto, fungua mtoto, fungua mtoto, nuende, toka, toka, kila roho ya shetani, kila pepo hapa, na kuchoma na moto, na kuchoma na moto. Come out in the name of Jesus. Come out. Loose, loose, loose and go. Loose and go. Loose and go. Loose and go. Toa kila alama, evil indication, I destroy you by fire. In the mighty name of Jesus. Amen. I rebuke you, devil. You have no power. You have no authority over these children. In the name of Jesus. Tumewafungua katika jina la Yesu. Tumewafungua in the name of Jesus. Alama zote za mashetani tumeziondoa kuanzia saa hii. Nimekemea hakuna kuanguka katika jina la Yesu. Na hiyo software walikuwa wameweka kwa mama ya kutransmit kifafa, where stop to ya shetani, anza kutoka, anza kutoka, anza kutoka, anza kutoka, anza kutoka, anza kutoka, toka, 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 toka. Fungua watoto, fungua watoto, fungua watoto, fungua watoto wake, fungua watoto, toa hiyo uchawi, toa hiyo uchawi kwa mtoto, toa hiyo uchawi, toa hiyo uchawi. Give me fire. Fire. Hiyo uchawi tunaitoa. Fire. Nyoka mchawi wewe. Fire. Nyoka mchawi. Fire. Toka. Fire. Toka. Fire. Fungua mama. Fire. Toa hiyo magonjwa. Toa. Fungua miguu yake. Fungua. Fungua mikono. Fungua. Fungua watoto. Fungua. Toa hiyo vitu haraka. Fire. Take it out. Ah. Take it out. Ah. Fungua yeye. Fungua. Fungua mara moja. Fungua. Fungua ukiteketea. Fungua. Fungua ukiteketea. Fire. Na kuchoma na moto. Fire. Fungua maisha yake. Fire. Fungua mwili wake. Fire. Toa uchawi hapa. Fire. Fungua hii mikono. Fungua. Fungua hizo ndoto. Fungua. Toa hizo ndoto. Toa. Toa hiyo mauchungu. Toa. Mauchungu kwa miguu. Toa. Mauchungu kwa mikono. Toa. Nyoka. Fire. Nyoka chomeka. Fire. Nyoka chomeka. Fire. Nyoka chomeka. Fire. Kuna nyoka tunaua hapa. Fire. Ni mchawi hapa. Fire. Anawasumbua. Fire. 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 Come out. Out. Come out. Out. Fungua uende. Fungua. Fungua uende. Fungua. Nachomoa magonjwa. Fire. Nachomoa kifafa. Fire. Nachomoa hiyo ndoto. Fire. Nachomoa hiyo nyoka. Fire. Naitoa kwa hii familia. Fire. Out. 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 Fungua. Fungua. Madhabahu yao. Fire. Tunaivunja. Fire. Moja. Fire. Pili. Fire. Tatu hiyo. Fire. In the name of Jesus. Freedom. Father, in the name of Jesus, I terminate that bondage, that affliction. In the mighty name of Jesus, nimeing'oa mizigo mizito, mashetani, majini, uchawi na uroki. Out! In the name of Jesus. Out! In the name of Jesus. I restore your health. I restore your peace. I restore everything that the devil had stolen. Nimeamrisha irudi. Pokea baraka zako, pokea afya yako, pokea uzima wa mwili na wa rohoni, wako na watoto, hata wa bwana yako. Pokea vitu vyako ndio hizo. Naachilia upako, naachilia upako, naachilia upako, naachilia upako, naachilia upako, naachilia upako, naachilia upako. Power in the name of Jesus. I set you free in Jesus' name. Haya kuja. Wewe hata hiyo. Wewe hata hiyo. Ah? Wewe ana nzani kwa ziada. Yaani ni si adhalika. Kweka kilote weka. Kika kilote weka. Ehe. Ini huku. Eh. Iwa kutebina. Iwa kutebina. Kweka angu. Iwa hata hiyo. Kweka binya. Kweka kaba. Kawine kukita wakoboa. Yes, by God, Kaba. Hallelujah. Onye katukiana kaloko. Aso mi mande kwa su. Elia, elawa aboya, siya kanaku ya mbuwa. Haiki endo. Mala mwonza ya mwonza ya tona katukiana. Kala alawa. Agwa. Asa, wisha maneno. Sasa ako, wisha maneno.
Amen. Umepona. Amen. Sasa mimi nataka ukuje. Si unaweza kuja kesho ama wewe ni challenge kanisa? Unaweza kuja kesho. Utuambie vile mmelala. Change ni nini? Mungu akubariki sana. Ngongone si mbali, si hapa tu. Hata mkwetu ni huko nimezaliwa huko. Hapo chini ya chini. Hapo chini ya chini. Hapo ndio kwetu. Mungu akubariki sana. Mpigie makofi mama amepona. Hallelujah. Amen. Kuja mama uko na mtoto dress ya blue. Tuombe nini? Ama ni sister yako huyo? Oh, wewe umetoka pande gani? Lunguni. Lunguni. Lunguni ni jirani yangu. Oh, mzunguni. Oh, ni jirani yako. Oh. Na si mimi ni jirani yenu hapo chini. Saidia mtoto hapo tafadhali. Ama nakataa watu. Pelekea jirani yetu hapo. Unaona hii? Tunastahili kuiombea. Huwa inawasha kama iko na mchanga. Hiyo moja. Eh, sasa ni yote. Ni yote ni vile wamekuweka uone ni moja ndio utibu moja iruke ikuja kwa mbele nyingine. Sawa sawa. Na tukikuombea hiyo utapona. Sawa sawa. Huyu mtoto ana shida gani? Nina nastuka usi. Sijui, huwa nastuka tu. Sangina anaanza kutoka tu akitanda. Eh. Niko kwa huyu mama. Nimeenda usiku nikaona mtoto amestuka. Niamuka. Ujui nini kama mstuala? Sijui lakini saa ingine huwa anakaa tu. Umuulizangi. Umuulizangi shika ni nini? Muulizi kwa nini amestuka? Eh, umuuliza hizi hapa kwa kwa ni mdogo. Ah, pia ni wako. Pia. Ni wako pia. Hata uko na boys mbili. Hata mimi niko. Okay, ni neema ya wavulana. Pia. Yeah. Hii ni prophetic hii. Unaona wote watu wao wanakuwa attacked. Sasa mimi sijui kama utakubaliana na mimi na siongee hivyo nikiwa na mbaya. Lakini unaona kuna mababao hapo mbona. Hapo mwisho. Na mimi sisemi hivyo kaleta vita. Kile nataka kufanya, huwa ni mbaji. Sawa? Nisema mababao hapa, nisema watu hapa hata kaa na amani, mimi haita nisumbua. Mimi na nyumba yangu, utamuona Yesu. Unaona? Maana shida iko hapo sasa. Hata tukakuombea, mimi si wa kwanza kuombea, umeombewa. Lakini hiyo haikuishi kwa sababu gani? Kuna mababao. Unaelewa? Uombee bwana yako sio wale kununua shamba. Tumesikia Mungu akiachilia mashamba. Wewe ni mmoja kati ya wale watakununua mashamba. Amen. Vita ingine, kuna vita utanyamazisha ukiama. Unaweza sio? Akamwambia Ibrahim, toka, muache na watu wako, uende mahali nitakuonyesha. Maana kuna vita hawezi pigana akiwa hapo. Mungu akubariki na shamba katika jina la Yesu. Amen. Ununue kwako ujenge kwako. Amen. Vita ingine uachane nayo. Amen. Unaona wengine hata unaambiwa wacheni kushinda kuomba. Hizo maombi zinatusumbua kwa sababu uko kwa anga ya wenyewe. Ukiomba unasumbua madhabahu zao na wao ndio makuhani. Kwa hivyo lazima wa control. Hiyo maneno uchukue na umuhimu. Usiende kuongea na mtu mwambie niliambiwa ati uko kuhitu. Hiyo ni kitu ya kuombea. Na uombe ukiambia Mungu. Mimi sitakaa kulingana na madhabahu hii. Naomba Mungu nibariki na kwangu niame. Unaona? Maana kuna vitu huwezi badilisha kwa sababu hapo hauna control. Kuna wale wana control. Sema ina. Kuna wataji usiku. Kwani Mungu sema kama mimi? Eh, tuongee Kiswahili basi. Saa zingine ukiwa umelala unaona? Hata kama utalala unaweza kuwa tu umekaa. Unaona tu nyoka ameingilia tu kwa mlango. Na anakuja sasa ingine sikuwa naambia tu mtu akaenda ukuta mlango. Ngoja nikuulize. Kwani unaishi pamoja na yule mwingine? Hapana, ni jirani yangu. Lakini karibu. Basi unaona kile nimekuambia, kuna madhabahu hapa. Ehe, endelea. Unaona nyoka inaingia, unaambia mtoto afunge.
Sasa ijaingia kimwili, umeiona kiroho. Umesense tu hapa kuna nyoka hapa. Haipo, lakini mimi naiona vile naingia. Na mtu mwingine haioni. Si tu niko kwa nyumba niko peke yangu, hakuna mtu anaiona tu mimi naiona. Sasa siku moja nilikuwa tu nalala hapa asubuhi asubuhi. Nikashtuka nikaamka. Sasa nikaona yule nyoka. Ameingia. Ni mwekundu ama ni black? Hapo kuna madoadoa. Manyoya. Madoadoa na ni mkubwa, ni mkubwa hivi. Chatu, chatu ile inaitangwa chatu. Sasa? Niko tu kwa kitanda sijalala. Sasa asubuhi nilikuwa nasikia vitu vitu na kanyaga. Asubuhi? Eh. Sina kanyaga mabati. Nyanga huko saa ujui ni nini. Sasa hiyo siku nilikuwa tu nimekaa. Nisikia kitu inateremka tu kwa mabati. Inaenda isaidi inaenda kwa mbuka. Ika teremka yani sana. Ikaenda kwa mbuka. Ukasikia chini bu. Eh. Sasa hapo ilipoanguka ndio niliona ni nyoka na akaanguka akaenda. Ebu niulize, sasa uko kwa nyumba, unasikia kitu kwa mabati inateremka kama nyoka. Eh, inateremka. Ukasikia imeanguka nje. Eh. Ulienda kuangalia ama ukajua ni ile nyoka? Si huenda, lakini ilipoanguka, ile sauti ya kuanguka. Ukasikia hiyo ni nyoka hiyo? Nikaona tu yule nyoka huwa anaingia. Oh, ukamuona sasa? Niko tu kwa kitanda. Ehe. Sasa akaamka akaenda. Sasa hiyo imetendeka kama miaka ngapi ama ni masiku? Mwaka huu tu. Ni mwaka huu? Alafu nini unasikianga? Sasa siku ingiru. Yani? Unasikianga mimi? Hapo umefinda. Itaisha leo katika jina la Yesu. Endelea. Siku ingine? Unaweza tu kuwa umelala. Yani venye tu paka huwa anashikashika mlango. Unasikia kitu unashikashika. Sasa ile mshtu ile kitu yeni. Kuna nyamaza. Siku mwane ni angoje hiyo paka ingie, akienda kwa meza ndio nitatoka. Paka nisikia tena, nitanyamaza. Nasema kama ameingia nitamsikia kwa meza nitatoka. Na sijalala, kwa niko hapo kwa kitanda. Hata akimaliza dakika tano, nikafinyiliwa hapo. Sasa siwezi, yani hata mkono siwezi inua. Yani ni affliction ile kuteswa kabisa, unasikia hapa mimi nateswa na huwezi toka. Hata uwezi ongea, lakini nikaanza kuomba kimoyo moyo, nikaomba. Wewe umuoni uso, lakini amevaa white. Kanzu kubwa imeshuka. Na umuoni uso, lakini amefinamia fridge. Naongei. Haongei, sasa nikaulika. Sasa hii ni nini, mtu ametoka wapi? Nasema hii. Inaweza kuwa inanifanya nini na nilangani. Nikanyosha mkono nichukue simu niwashe kwetu. Na nikawacha tu, ako tu hapo, hata enji. Yani unamuona kabisa na macho? Namuona tu hapo. Nikawacha tu. Sasa nilipotoa neti hivi nimlike, ndio aliniangalia na akapotea. Na huku mtambua? Nilimtambua tu. Ukamjua? Utaonana na yeye. Kwa nini umenyoa? Ugumwa na kichwa? Beza. Ni stai. Ni swali. Okay, tuachie. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Uniwachilie saa hii. Uniwachilie saa hii. Inua mikono yako, funga macho. Uchawi toka. Imeshika wema. Bila uo na mutesa, tunakutesa na moto. Tunakutesa na moto. Come out in the name of Jesus. Come out in the name of Jesus. Wana moto, wana moto, wana moto, wana moto. Teketea, teketea. Changanyiko wende, changanyiko wende, changanyiko wende, changanyiko wende. Achilia maisha yake. Achilia, achilia wende. Achilia. In the name of Jesus, I set you on fire. I set you on fire. Someone give me fire. Fire. Wana muangaisha.
na madhabahu zao. Fire. Tumewashika. Fire. Tunawachoma. Fire. Moto. Fire. Mchawi ambaye anajigeuza nyoka. Fire. Tunaua yeye. Fire. Katakata yeye. Fire. Choma yeye na moto. Fire. Anafilisika. Fire. Anasambaratika. Fire. Achilia maisha yake wewe. Fire. Achilia maisha yake wewe. Fire. Ana moto hiyo. Teketea na moto. Come out. Come out. Come out. Mwachilia maroja. Achilia yeye maroja. Achilia, achilia, achilia. Fire. Achilia, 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 achilia. Ungua na moto, ungua na moto, ungua, ungua na moto, ungua na moto, ungua na moto, ungua na moto. Enda chini, filisikia hapa, filisikia hapa, filisikia hapa, filisikia hapa. Toka, toka wene, toka wene. Toa mizigo yako, toa mizigo, toa mizigo, toa mizigo, toa mizigo, toa mizigo, toa mizigo, toa mizigo. Toa, toa nione, toa nione, toa nione, toa nione, toa nione, toa nione. Toa mizigo yako, toa mizigo yako, toa mizigo yako. Toa mizigo yako, mwachilie, utamwachilia. Nimeshika wewe mateka, nimeshika wewe mateka. Hiyo ni moto, hiyo ni moto, hiyo hiyo ni moto, hiyo. Ungua na moto, ungua na moto. Give me fire. Fire. Tumewakamata hawa. Fire. Warobi wakiukoa hawa. Fire. Majirani kisirani hawa. Fire. Tunawaangaisha siku ya leo. Fire. Wanaotuma manyoka hapa. Fire. Wacha tuwachome na moto. Fire. Wacha tuwachome na moto. Fire. Wacha wahangaike na moto. Fire. Fungua mwanamke haraka. Fire. Fungua watoto wake. Fire. Toa hizo ndoto za kutisha. Fire. Wewe naye kuja na kanjo hapa. Fire. Tunakushambulia na moto. Fire. Na kushambulia na moto. Fire. Shambulia na moto. Fire. Moto. Fire. Moto. Fire. Moto. Fire. Fungua wende. Fire. Fungua. Fungua wewe nani? Wewe nani? Who are you? Wewe nani msumbua? Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Who are you? Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Hiyo ni moto hiyo. Wewe nani namsumbua? Wewe nani? Nyoka ulitumwa hapa na nani? Nani alitumwa hapa? Ulitumwa hapa na nani? Ulitumwa hapa na nani? Nani alikutuma hapa? Nani alikutuma hapa? Hapa ndio ulali leo. Lazima uende. Nani alikutuma hapa? Nani alikutuma hapa? Nani alikutuma hapa? Hiyo ni moto hiyo. Hiyo ni moto hiyo. Mwachilie. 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 Utaenda. Utaendea hapa. Utaendea hapa. Utaendea hapa. Utaendea hapa. Give me fire. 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 Wakamata hawa. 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 Fire. Mwachilie mara moja. Fire. Funja kambi yako wende. Fire. Funja kambi wende. Fire. Funja kambi wende. Fire. Funja kambi wende. Fire. Chomeka na moto. Fire. Chomeka na moto. Fire. Wachawi hawa. Fire. Tunawashambulia. Fire. Tunawashambulia. Fire. Tunawashambulia. Fire. Wachilia yeye mara moja. Fire. Chilia yeye mara moja. Fire. Chilia yeye. Fire. Fungua wewe. Fungua. Fungua, fungua, fungua. Eh, wewe nani? Who are you? Wewe nani? Hiyo ni moto hiyo. Wewe nani? Eh, ndio hapa. Ndio hapa. Wewe nani unamsumbua? Wewe nani unamsumbua? Wewe nani? Wewe nani unamsumbua? Niwa. Niwa masumbua. Niwa watu maanzoka. Wewe niwa watu maanzoka ba. Ah. Nzoka watu maanzia kiba. Nzoka watu maanzia kiba. Eh? Wewe moyi. Mwiaoi. Mwiaoi. Umia. Mia silowe kiba. Umia. Mia silowe kiba. Umia masatani yasu. Umia majini, umia majini, umia majini, umia majini, umia majini, umia. Tasema usio, tasema usio, give me fire. Fire. Hii boma inakombolewa leo. Fire. Hiyo mashetani inawahangaisha. Fire. Tunaichomoa. Fire. Chomoa yote. Fire. Toa hizo ndoto. Fire. Toa hiyo mahangaiko. Fire. Fungua mtoto. Fungua. Fungua mama yake. Fungua. Toa hizo ndoto zote. Toa. Toa hiyo nyoka. Toa. Funja madhabahu. Fire. Funja madhabahu. Fire. Madhabahu ndio hiyo. Fire. Naiweka fire. Fire. Naiweka fire. Fire. Naiweka fire. Fire. Madhabahu ya uchawi. Fire. Madhabahu ya urogi. Fire. Moto. Fire. Fungua wende. Fire. Fungua. Fire. Kibia wende. Fire. Majini yote. Fire. Majini ya nyoka. Fire. Die. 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 In the name of Jesus. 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 I set you free. I surround you with the blood of Jesus and with the mighty power of the Holy Spirit. Kuanzia leo, hizo ndoto tumezifukuza. Hiyo madhabahu ya uchawi katika hiyo familia tumeibomoa. Haitafanya kazi tena. Tumebadilisha ndoto zako. Tumebadilisha ndoto za mtoto. Inaachilia amani kwa hii familia. Inaachilia furaha ya Kristo katika hii familia. Inaachilia mkono wa Bwana katika hii familia. Ulindwe na Bwana. Usiku wa leo mtalala kama watoto wadogo. Hakuna kuhangaishwa. Hiyo nyumba tumeizingira na moto na damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Hakuna kuhangaishwa tena. In Jesus name you are free. Amen. Amen. Musaidie. Nimekuambia aje. Kuna statement nilisema.
And I mentioned your name. Nikasema family altars. Some of them are operating freely because nobody has challenged them. You see? Kwako sasa wezi yota ndoto kama hizo kwa sababu unachukua anointed water una anoint. You are challenging them. Unaona? Ile siku tu utapunguza maombi wawe na uwe na mchezo kwa Mungu hivi hivi ndio wataanza tena kuinuka. Lakini sasa ukiwa na hiyo revelation una anoint mara kwa mara haita kuvahamia. Kuja mami kama mimi kama sawa sauti asante mimi nasikia Mungu akiniambia tukuombee the issue of your kidney bio bio yeah but there is something they are projecting against you and we need to pray for you. Umeelewa vile nimesema? What can you say about that? How do you feel sometimes? Unasikianga aje? Kuna uma aje ni kama kuna katakata hivi. Sana sana upande ya right na left. Ni how long hiyo kitu imekaa? Have you ever gone to hospital? Yes. What did they say? Walikwambia ni nini? Ama tuulize mama. Mama walisema ni nini? Kidney stones. Yes. Alafu wakati mwingine ndiye yule nilikuwa nashuhudia aliambiwa kwa na appendix na iko karibu kupasuka. Oh, hey. Na tukaomba na iko tukaomba. Okay. Lakini hii issue ya kidney hujawahi tuambia. Kidney hiyo ilikuwa kabla tuingie hapa ndio ile ilikuwa na ile sababu. Ndio ya kitambo sasa. Ndio ilikuwa na ile shida nyingine. Oh, ndio hiyo. Ni wakati wakati huo. Okay. Sasa hii kitu mimi naona huyu mtoto kuna hii chakula ninayoona kwa anga anikula. Yes. Even this is not a body. Yes. Hizi mwili yake. Mm. Kuna kitu kiko ndani yake kinamkula. Ndio. And we are going to pray for her. Amen. So, hapo kwa kidney hapo ndio kulikuwa target. Yes. Kama si maombi huyu angekuwa ashafanywa operation. Ninajua. Kama si maombi. Mm. Kuna kitu imemshikilia. Kwa nini wanapiga yeye? Huyu ni mtu mkubwa. Amen. Huyu ni mtu kati ya watoto wako ambaye atakuwa na fly. Naenda anakuja. Amen. Anakuja. Tutasimama na wewe sana. Amen. So that's why the enemy is fighting her. Yes. Walicholea yeye laini kupitia magonjo. Laini unaweza cholewa na mambo mengi. Si unaona wamewekewa uchawi. Yes. So every time they don't have peace. Even if they want to pray, they can't pray because kama mashetani inakuja mchana, usiku kweli watameke. Hakuna kitu watafanya saa zote wanakaanga, yani discouraged. Yes. Nilikwambia they live with a discouraged attitude. Zimbabwe, nothing is working. Yes. So hiyo ndi wanajaribu kuweka kwa uyu. Kwa maana sometimes anasema, hakuna mtu ananipenda, hata mimi naweza kufa, yes. Mimi ni mtu wa bure. Yes. Zimbabwe, kuna kitu inamuonyesha you can't make it. Yeah. And I pray in the name of Jesus. Mtu yeyote anapitia hali kama hiyo, mashetani ilisema itakuwa embarrassing mpaka ujiue, inakuachilia siku ya leo ukisema fire. Fire. Sijasikia fire. Fire. Unaona? Vitu kama hizo zikukutendekea, wewe ujui kama ni laini ulicholewa. Lakini utakuwa unafika mahali unasikia things are not working. Huyu hata kumpatia pesa ngapi? Hawezi kusikia ametosheka maana kuna kitu ndani yake kinamkula. Sijui nani alipatia hii chakula. Na please tusaidiane. Wewe ni mchungaji, mimi ni mchungaji. Si ni sawa? Mimi nataka tukae na yeye hapa. Hata mimi huwa naomba akae. Tukae na yeye hapa mwezi ya kwanza, mwezi ya pili,
mwezi ya tatu, mwezi ya ine, at least miezi sita kufululizo. Yes. Tutarekebisha mambo mingi sana. Amen. Sasa unaona leo tumeingia huko kwa kidney tu. Sasa kuna vitu zingine huko sasa yeye hajasema tukimuombea ndio ataanza ku notice oh hata hii inakuanga shida. Amen. Yes. Wale mnafanya deliverance tumeanza kufundishwa kufanya deliverance mimi sijui sana. Sitaki kujigamba kwa hiyo. Ni vizuri uelewe unaweza kuja kuombea mtu kama huyu unamwambia tatizo kama hiyo. Mungu amekunenea, si wewe umejinenea. Umesikia ni Mungu. Ukimwambia anaweza kuambia ah sijawahi kuwa na kitu kama hiyo. Sasa hiyo isikufanye atuone you got it right wrong. No. Yeye ndiye amefungwa akikaakaa atakuja kuambia ile kitu uliniambia nimekumbuka. Imenisumbua. Si ulikuwa hapa last Saturday tunaita mama hapa na mama unawatanga. Ai, mimi siwatangi. Hata anaenda anakaa pale. Anakaa mwenyewe anajileta anasema pastor huwa naota hivi. Unashindwa ndiye ametoka maana ni mawazo inakuanga imefungwa na shetani hataki ujue. Amen. So amen. Wakati namwambia hivyo akae hapa miezi sita. Mimi najua sasa tutamuombea hiyo itapona. Amen. Lakini sasa kuna vitu zingine zimejificha hapo. Kuna vitu ziko urafiki sana. Sijui kama mwe jua sikio, macho, mapua na mdomo wako na urafiki sana. Mhm. Mwe jua hivyo? Yes. Sasa mapepo inafanyanga hivyo. Inaguzanga mahali. Wewe unaweza fikiria imenguza hapo lakini imeaffect marafiki wa hiyo area. Mm-hmm. Zao kinguzwa jicho utaona makamasi analia hata yeye. Mm-hmm. Anatoa ile ya kwake. Amen. Amen. Ukinguzwa hapa sikio utasikia mdomo anasema lakini si yeye amenguzwa. Maana mm-hmm. wote ni marafiki. So pepo akinguza hapo ameguza marafiki wengine na mpaka ile siku watastuliwa na wao warekebishwe. Sasa mkerekebisha masikio, macho, mapua na mdomo yake. Kichwa naye anakuwa sopa. Haleluya. Amen. Na hizo vitu zote ziko connected na mdomo. Mhm. Kile hivi kujua ya. Lakini ni kidole. Lakini mdomo ana complain maana wote wanakontroliwa na nani? Ndio maana Biblia inasema katika ulimi kuna uhai na kuna kifo. Ukigongwa kidole huku utasikia mdomo ndiye analalamika. Na mdomo naye akilalamika zaidi alafu kutokea mtu amwambie by the way umeumia unaona macho naye anaanza kulia. Mhm. Lakini beleni yako lia. Sasa hiyo story yote imetokea. I want to convince you. Sawa sawa. Tutaongea na mom. I am here. You have my number. You have apostle's number. You have Pastor Judy's number. You have number of many people here. Kama kuna kitu inakulemea. Because me, I know where your problem is. But I don't want to... Ndio tabia. I know where the problem is. But I don't want to... Wewe ni nani? Kwani wewe ni nani? Wewe. Wewe. Pasa chao sende sekunde. Unaona? Sasa hiyo kesi iko hivyo. Wewe nani? Who are you? Who are you? Nitaua. Utaua? Nitaua. Uwa nani? Nitaua. Utaua nini? Nitaua. Utaua nini? Nitaua. Utaua nini? Nitaua. Kazi yangu ndio hiyo. Kazi yako ni hiyo hiyo. Utaua? Nitaua. Hautaua. Huyu hauui. Huyu hautaua. Hiyo chakula mlimpatia? Kitambo sana. Mtaitoa? Hatutoi. Nitaua. Utaua? Nitaua kabisa. Uko sure? Tulia hapo. Mama yake ni vile huwa anaomba. Eh. Nitaua. Eh. Nitaua. Sasa ulimpatia chakula gani? Nilimpatia mchele. Ulimpatia nyama gani? Chakula gani? Mchele. Eh. Miaka kama ngapi? Mingi sana. Iliyopita. Kwa hivyo unataka kuua huyu? Nitaua. Kwa nini uue huyu? Hakuna nyota kubwa sana. Huyu. Kati yao. Eh. Sawa sana huyo mama. Huyo ndio hakuna nyota. Wewe ni mtu wa vijana hawana hiyo nyota yenye hakuna. Kwani wewe ni mtu wa familia? Akikuja hapa na kuanga nime Nimemchanganya mawazo. Oh. Ndio usishikwe. Kabisa. Leo umekuja. Leo umekuja kukiwa kibaya. Leo. Ah, leo umekanyanga waya baya. Usijaribu. Tunakufilisisha. Yule ni mwambie kwa nanga. Kwa mbaya kuweka. Kukulia hii. Kwa hiyo amusi. Ah. Eh? Nimeoa kwake. Nimeoa kwake. Pinya wako huma kwake. Nimeoa kwa huyo mama. Toka hapo basi tutakuonyesha leo. Utajua.
Utajua ujui. Utajua ujui. Uko na madhabahu? Uko na madhabahu? Unatoanga nini kwa hiyo madhabahu? Unatoanga nini? 2000. Unatumia nyota yake. Kuna wengine unatumia nyota zao. Utawapeleka? Kwani wewe ni mwanaume? Wewe ni mwanaume sana? Sasa unajua? Unajua hapo unawekanga hiyo 2000. Hapo unawekanga kila siku. Tunaweka moto. Naweka damu ya Yesu. Nyota zote uliofunga, nipatie moto hapa uone. Hapa kuna mtu anafilisika hapa. Fire. Hizo mali alichukua zako. Fire. Na kuambia power. Fire. Will exchange your hands. Fire. Mikono inabeuzwa leo. Fire. Mikono inapitanishwa leo. Fire. Toa hiyo chakula ya uchawi. Fire. Unapeanga watoto wa watu. Fire. Unakamata nyota za watu. Fire. Toa. Fire. Madhabahu ya majini. Fire. Mazinga ombwe. Fire. Nyota utafungua. Fire. Somebody help here. Fire. Somebody help here. Fire. Give me fire. Fire. Kuna mchawi tunaua hapa leo. Fire. Uchawi tunaua hapa leo. Baya. Fungua nyota za watu. Fungua. Fungua. Eh. Unakamata. Unakamata. Atakuwa naua. Umeua ngapi? Wengi. Wengi. Tena tawarushia roho ya kuma na kichwa. Eh. Una mangu na kichwa kama mimi? Shika hapa pana umanga. Shika hapa pana umanga hapa nimesema. Father, in the mighty name of Jesus, I destroy that altar. That altar. I destroy it. I destroy it. That arrow. I paralyze you. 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 Demonic arrow. Wherever you are, I command you, backfire to the center. Backfire to the center. Backfire to the center. Backfire to the center. In the name of Jesus, I destroy you now. In the name of Jesus, you have no portion here. You have no portion here. Leave this girl. Leave this girl. Leave this girl. Leave her destiny. Chilia nyota yake. Chilia nyota yake. Fungua nyota zao. Fungua nyota zao. Fungua nyota zao. Mahali ulipo saa hii, na kupiga na moto. Na kupiga na moto. Fire. Na kupiga na moto. Fire. Na kupiga na moto. Fire. Sabaratika. Fire. Kwa moka. Fire. Tegetea. Fire. Tegetea. Fire. Achilia nyota. Fire. Chilia nyota zao. Fire. Chilia waende ngambo. Fire. Chilia maisha yao. Fire. Fungua hii familia. Fungua. Fungua watu wa Mungu. Fungua. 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 Hiyo madhabahu. Tunaipasua. Fire. Pasuka. Fire. Moja. Fire. Tunaipasua leo. Fire. Pele. Fire. Tunaiteketeza leo. Fire. Tatu. Fire. Tunawafungua. Fire. Tano. Fire. Sita. Fire. Saba. Fire. Sita. Fire. Saba. Fire. Bomoa. Fire. Fungua. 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 Toyo. Toa. Toa yo shida. Toa. Toa yote. Toa. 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 Toa kabisa. Toa. Wafungue wote. Fungua. Toa magonjwa yote. Toa. Toa kabisa. Toa. In the name of Jesus. Zui ya mini mtu hii dunia. Pastor. Mungu afanye kutusaidia tu. Tutashinda. Usikue na shida, tutashinda. Mungu yuko pamoja na sisi. Hallelujah. Amen. Father, I speak mercies. Grace over this family. Nimekataa hakuna mtoto wa mtumishi wako atashikwa. Tumewafungua mawazo, tumewafungua nafsi zao. Tumefungua roho zao katika jina la Yesu Kristo. Kwa nimekanyanga kwa hii madhabahu ambayo imeheshimika, madhabahu iko na neema na nguvu isiyokuwa ya kawaida. Father, in the name of Jesus, kila mtoto wa huyu mama mtumishi wako memweka alama ya ulinzi wa damu ya Yesu Kristo. Hakuna mtu atamtoa kafara. Yeyote atanyoosha kidole kinyume na watoto wa mtumishi wako, hiyo kidole itakauka. Mishale itamrudia yeye mwenyewe na ukoo wake katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Watoto hao wamehifadhiwa. Mtumishi wako anakutumikia kwa imani dhabao, anatoa sadaka zake hapa. Sacrifice. My Father, I pray, let there be preservation. Let there be preservation in the mighty name of Jesus. Na laini waliocholewa tunawavukisha siku ya leo katika jina la Yesu. Wangambo waende ngambo. Wa university waende university. Wa kufanya kazi ya serikali wafanye. Tumewafungua nyota zote zilizokuwa zimefungwa kwa hiyo madhabahu, tumezifungua in the name of
Jesus. They are free in Jesus' name. They are free in Jesus' name. Kuja mami tumalizie. Sijui kama umesikia vile kumesema. Ukitaka pesa, mam kama hana, unanipigia. Sawa? Mimi sitaki kuona ukienda mahali. Tukae hapa. Miezi ngapi? Miezi sita ikiisha tutakuachilia tu. Amen. Hallelujah. Ukitaka kujua kama yule anakula wewe, njoo nikusaidie kwa hii. Ukitaka kujua yule anakula wewe ni yule anajifanya rafiki, ni wakati uko kanisani hujui shida yako. Lakini ukitoka ndio unaanza kujua shida yako. Umeshika hiyo equation? Ukiwa kanisani watu wakiambiwa wale wanaumangwa na kichwa, wanaumangwa ukumbuki. Ukienda nyumbani ndio unakumbuka, oh, si kitu ndio. Hello mtumishi wa Mungu. Nimekumbuka hii kitu ulikuwa unasema inanisumbuanga, nikumbuke kwa maombi. Hakuwa anataka ashikwe. Anajua akishikwa hapa atalipuliwa. Na umesikia anafunga wao wakikuja hapa, always connect kama huyo ndiye anawakulanga. Amen. Vile sitaki kuenda beyond, tutaongea tukiwa wili because I know everything. Na I remember one day I asked you about some people surrounding you. Lakini hukuelewa nilikuwa naongea nini. Sasa zingine naongeanga nikiwa ofisi kubwa. Hallelujah. God is going to change your friends. Amen. Mtu yote anakaa karibu na wewe ndio atumie wewe kupanda. Uh-huh. Atateremuka utainuka. Amen. Maandiko yanasema ya kwamba Joshua 5 verse 1. Waliposikia wana wa Israeli wamevuka mto wa Jordan, walishtuka. Na wakavunjika mioyo. Maandui zako watavunjika mioyo. Amen. Maana watasikia kwamba umefunguliwa na utaendelea. Amen. Sema my father, my father. My father, my father. I am ready to cross the line. I'm ready to cross the every line. Every demonic line. Any demonic line. Drawn against my life. Drawn against I my cross life. You by fire. I cross you by I fire. I cross you by fire. I cross you by fire. Simama mahali ulipo ni kuongoze haya maombi, tuombe maombi haya. Alafu ninapokuombea unasema hivyo, unaruka vile nakwambia. Sema my father, my God. My father, my God. Every demonic lie. Any demonic lie. That was drawn against my life. That was drawn against my as life. I pray. As I pray. I jump over it. I jump I cross it. It. I cross it. I cross it. I cross financial it. Lies. Financial wherever lives. You are. Wherever you I are. I cross you by fire. I cross you by I fire. I cross you by fire. I cross you. I cross you by fire. I cross you. Financial lies. Financial lies. I cross you by fire. I cross you. I cross you by fire. I cross you by kila laini. Kila laini. Kinyume na afya yangu. Kinyume na afya. I cross you by fire. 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 Kila laini. Kila laini. Kinyume na masomo yangu. Kinyume na masomo yangu. I cross you by fire. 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 I cross kila laini. Kila laini. Kinyume na afya yangu. Kinyume na afya yangu. I cross you by fire. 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 Kila laini. Kila laini. Kinyume na nyota yangu. Kinyume na nyota. I cross you by fire. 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 Kila mtu muovu. Kila mtu muovu. Amesimama. Amesimama. Mbele yangu. Mbele yangu. Kama laini. Kama laini. Anguka ufe. Anguka. Anguka ufe. Anguka. Anguka ufe. Anguka. Anguka ufe. Anguka. Mwanaume. Mwanaume. Ama mchawi. Ama mchawi. Mwanamke. Mwanamke. Anayenihangaisha. Anayenihangaisha. Mahali ulipo. Mahali. Anguka ufe. Anguka. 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 Kila laini. Kila laini. Ya maneno maovu. Ya maneno maovu. Iliyochorwa. Iliyochorwa. Kinyume na maisha yangu. Kinyume na maisha yangu. I cross you by fire. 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 Endelea. I cross you by fire. I cross you by fire. Endelea. I cross you by fire. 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 In the name of Jesus. Sema mbingu zangu. Mbingu zangu. Zinafunguka kuanzia leo. Zinafunguka kuanzia katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Wacha tusimamie hapo kwa leo. Lakini tutaendelea. Amen. Hallelujah. Amen. Umesoma nini leo? Laini zingine una complain wachawi. Ya watu. Fungulia hawa moyo. Kuna watu wengi sana sijafikia. Lakini nataka tumalizie na hii maombi. Kuna huyu mtu nilionyeshwa nguo yake ilikatwa. Nikapeleka kwa madhabahu nikaona imewekwa matone tone ya damu. Vitu zingine naongeanga ama mhubiri anaongeanga kwa madhabahu. Unaweza kosa kuzielewa. Lakini zinakuanga zimeonekana. Amen.
Amen. So nataka uombe hata kama hujawahi ona kitu kama hiyo. Just pray. Maombi hiyo inaweza ruka ikasaidia mtu mwingine mahali pengine. Amen. Songea songea hapa tuombe hiyo maombi. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Mahali popote. Mahali popote. Nguo yangu. Nguo yangu. Pesa yangu. Pesa yangu. Kitabu yangu. Kitabu yangu. Na kitu chochote. Na kitu chochote. Kimeunganishwa na mimi. Kimeunganishwa na mimi. Kilichukuliwa. Kilichukuliwa. Na kinatumika. Na kinatumika. Kwa madhabahu ya mashetani. Kwa madhabahu ya mashetani. Kunihangaisha. Kunihangaisha. Ninapoomba saa hii. Ninapoomba saa hii. Kiwake moto. Kiwake moto. Na niuachiliwe. Na niuachiliwe. Kiwake moto. Kiwake moto. Na niuachiliwe. Na niuachiliwe. Omba hiyo maombi. Baba yangu na Mungu yes, wangu. Inua sauti kila nguo, kila pia pia makofi. Ila kama baba iwe ni pesa, iwe ni nguo, hata certificate, kitambaa, iwake moto. Kiatu, iwake moto. Nguo ya nani? Iwake moto. Nguo ya nje? Iwake moto. Chochote. Chochote. Walichukua. Walichukua. Wanatumia. Wanatumia. Kwa kuhangaisha. Iwake moto. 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 Iwe ni kalamu. Iwake moto. Iwe ni certificate. Iwake moto. Iwe ni photocopy. Iwake moto. Ya matirio yako. Iwake moto. Ya kazi yako. Iwake moto. Ya CV yako. Iwake moto. Chochote. Iwake moto. Iwe ni kitambulisho. Iwe ni kitabu. Iwake moto. Iwe ni nguo. Iwake moto. Chochote. Iwake moto. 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 Hii inawaka moto. Iwake moto. Hii inawaka moto. Hei inawaka moto. Iwake moto. Wanao control afya yako. Iwake moto. Nyota yako. Hai. Wakitumia. Hai. Materials. Hai. Walio chukua kwako. Hai. Iwake moto. Iwake moto. Iwake moto. Iwake moto. Iwake moto. Iwake moto. Moto. Waya. Iwake moto. Waya. Iwake moto. Waya. Iwake moto. Waya. Iwake moto. Waya. Mbili. Waya. Tatu. Waya. Ine. Waya. Tano. Waya. Sita. Waya. Saba. Waya. In the name of Jesus. Ah, Mungu akubariki sana. Ningependa kuendelea. But I want us to join our father. They are now in wameingia ibada. Na mimi sipendi akihubiri sikiwa siko ibada. So nataka kwenda wote tushiriki pamoja. Alafu kesho tukutane hapa. Amen. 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 Siendi kimwili, naenda kimtandao sasa wewe. Naingia tu hapa si wako online. Tutaenda ibada. Pastor utanisaidia tupeane hizi flyers. Ziko pale. Hii flyer enda upatie. Patiwa mbili. Moja enda uachilie kwa njia mahali, nyingine patia mtu. Amen. The school of the Holy Spirit. Unajua niliona hii nikakumbuka ile tulikuwa tunaongea Holy Spirit na angels. Mhm. Unaona vile roho anatembeanga. Amen. Yeah. So kuna kitu tulikuwa tunaongea na Pastor Dennis. Let's appreciate Pastor Dennis. All the way from Hallelujah. Ah watu wanakupenda. Amen. Nafikiri ukuje huko mimi niende huko kaaga na hapa kwa sababu it's like they love you so much. Amen. Amen. It's good to love your pastors. Amen. Wale wanahubiria hapa tuombeeni hata mkiona tuko na maudhaifu. Amen. Amen. Usingojiange pastor akukope. Pastor hawezi kukopa. Na wewe usikope pastor. Ni kuna watu nimesikia hapa wanakopanga pastor. Pastor nipatutia 1000 nitakurudishia. Sasa utakopaje mhubiri? Unajua pesa ya mhubiri ni mahitaji ya watu. Mhm. Unaona? Mm-hmm. Sasa akikupatia 1000 for example ni example hii ni fly akikupatia hivi nilikuwa nimeombea huyu niko na madhabahu ya kwetu inasumbua ndoa akanipatia 1000 akikuja unaniomba unajua mtumishi wa Mungu anakuanga na roho safi tu tukamwambia ah Mungu akubariki sasa nimehamisha vita kwa huyu kaleta kwako. Amen. Amen. Mhubiri mmoja alikuwa anatoa example chukua tu fly hii. Hiyo example nimetoa uwezo kuchukua vitu kama hizo in Jesus name. Amen. Akasema alikuwa anahubiri, akahubiri, akahubiri, akahubiri. Alafu sasa wakatoa sadaka. Si wametoa? Akamwambia mtu wake akamwambia matatizo yale yako nayo, akasema mpatieni sadaka. Toa, toa, toa mpatieni. Hivyo alipewa akaenda akafa. Sasa Mungu akatokea mhubiri akamuuliza, "Unajua wewe unajua kifo cha huyu mama?" Na nini sasa Mungu si nini msaidia alikuwa na shida akamwambia hapana. Ile mashida ya watu hapo ulichukua ukampatia na ana madhabahu na yeye siku wani. Sasa ilienda ikamaliza yeye. Sasa hiyo imetoka wapi by the way? Hiyo story imeanzia wapi? Nilikuwa nasema nini? Usikope, usikope pastor si nzuri. Una kwanga umeingia. Si unaona Ngeazi ile alifanya? Mhm. Huyu tumeombea huyu jamaa anaitwa
Naaman. Kumbe unajua Yesu wewe utakuwa mhubiri mkubwa. Kwa hivyo alipoombewa akasema, "Ah, sasa Elijah leo mbona hajachukua sadaka?" Akakimbia kama, "Wewe, hey, lete umesahau ile bahasha ya dedication," akachukua. Ukoma ilikuwa ishaenda inatafuta mahali itaenda. Ikalandi kwa huyu jamaa. So si vizuri kukopa pastor. Amen. Amen. Si vizuri. Inakuanga mimi spendi. Amen. Amen. Kama nakukopa ni mtu najua tuko kiwango kimoja utanisaidia vita ikichacha. Lakini ukiwa juu, oi. Wewe sasa nimejiingiza kwa vita yako. Lakini huyu sasa mimi na huyu tuko level moja. Tunaweza kupana mimi na wewe. Sasa usiniongope mimi. Mimi na wewe ni ligi moja, ni hawa kama diko, ni hawa leaders tuko ligi moja. Sasa ukiniitisha hauna shida. Hiyo sasa naye isikusumbue hii ati ulale njana niko hapa. Amen. Tunashikana mkono. Sisi. Lakini sasa unaona ikifika kwa apostle hapo jitoe kabisa. Na ukiwa mrefu apostle akupatia 1000. Make sure umerudisha 200 kwa madhabahu. Sina kufundisha kitu ya maana. Yes. Akikupatia okay, yeye amekupatia roho, lakini wewe kuwa mrefu. Number 1 unapotoa, kama kulikuwa na vita ingekuja kwako, umerudisha kwa madhabahu. Number 2 umepokea roho ya pia wewe kupea watu wengine. Amen. Yaani mkisajua mwezi chapa tumakofi kidogo tu. Hallelujah. Na si kura ninaomba na tunasaidiana kiroho. So hiyo ndiyo itakusaidia. Mungu abariki sana watazamaji wetu. Tunataka kuingia another session. Hii kabla hatujaingia, si tununue bundles. Saturday kanisa ya Saturday sisi ndio tunanunua bundles za wiki. Tununue data bundles, wale watu wa hiyo kitengo tunajijua. Sisi tunajijua. Amen. Tumwe data bundles. Kesho tuendelea kuhubiri. Monday kuhubiriwe. Tuesday kuhubiri. Kwanza kuna watu wamefanya. Watu wa media hii wiki wamefanya kazi nzuri sana. Mungu awabariki. Walikuja wakakaa kikao. Wakiwa peke yao wakasema hii tusisumbue. Si ulisikia apostle anasemanga wao wanatumanga message tu hatuna data. Na wataki kujua kama hiko ama hiko. Sasa hii wiki wakasema to grow. Wakakaa kikao hapo. Kufanya mpango. Wakaweka. Amen. Amen. Leo tuwapigie makofi walifanya kazi nzuri. Hallelujah. Sasa mimi nataka uingie kwa mfuko wako. Bao 50 100 200 500 tununue data bundles. Tusingojee mtumishi wa Mungu atoke na huko. By the way, mlango imeshaisha. Ni kupaint. Wanangojea ikauke italetwa. Kwa wale mlitoa pesa ya mlango, Mungu awabariki. Amen. Believe me or not, Monday Tuesday itakuwa hapa. Amen. Hallelujah. Amen. Na mimi naachilia pesa, upate pesa ulete tulipe fundi na tununue. Amen. Tununue Smith. Amen. Mtu yote anatoa data bundles na achilia pesa. Amen. Maana pesa yako inakuanga na kazi, si kazi ya kukula peke yake na kujipondoa. Amen. Amen. Unajua ukijipanga hivyo Mungu atapenda kupea wewe pesa. Ngoja nikuambie, unaona hapa nimesimama, tukitoka tu hivi, kuna mtu za hii simu ameshika hivi, anitumia pesa. I know. Amen. Siwezi simama hapa nihubiri na Mungu aniwaache ati niende pale nikope sukari. Kuna mtu mahali na mwingine ni wewe tu. Amen. Utatoka hapo utakutana na pesa useme na pastor amesema wacha nimtumie 200. Hallelujah. Hallelujah. Ah, tuingie kwa data bundles wale mko nyumbani. Wale tuko hapa. Nishikie kitu tu nipatie. Data bundles. Tufanyange hii kazi ya Mungu pamoja na mtumishi wa Mungu. Kuna mahali inatupeleka. Amen. Amen. Mimi nimeweka za mwezi nikiwa peke yangu. Waulize hapo. Mwezi ngapi? Me alone. Usikia nasema hati nipewa dola ukafikiria nikula peke yangu. Niliweka kwa huduma na zingine na marafiki zangu. Siukue rafiki yangu tukulange mali na wewe. Amen. Mungu akubariki. Naona zimeanza kuingia pasa chaos. Data bundles, leta mikono hapa. Mtu wa data mikono lazima itiliwe mafuta. Upate pesa kabisa. Pesa zako zikuje. Mimi nakuombea utakuja hapa na ushuhuda ya kutisha kila mtu. Amen. In the name of Jesus. Data bundles. Hey, Pastor Dennis, God bless you. Hata wewe dola zikuje. Amen. Tununueni data, tununueni data. Ukituma kwa M-Pesa zinakuja. Data bundles. Usidharau shilingi 10. Nilikuambia kuna mama alifungwa na shilingi 10. Usidharau hiyo. Yes. Ulikuwa na tabiri. Umetoa unabii hapa ya ajabu sana. Haukufanya kitu kibaya. Tulikuwa tunakuombea kwa niaba ya mtu mwingine. Na mambo yamekuwa mazuri. Na hivyo Mungu amekutumia. Unajua Mungu atumiangi mtu bure. Si alitumia ile mashua ya Mungu akubariki na pesa in Jesus name. Alitumia mashua ya Petero.
ikiwa ana samaki. After kutumia, akamuliza samaki, akamwambia tujashika, akamwambia rusha pande hii, akashika samaki. Hiyo ndio portion yako kuanzia leo. Amen. In Jesus name. Amen. Let the data bundles. Kuja kama umetoa. God bless you. God bless you. Na mimi utaenda mbali sana. Nasikia vile ninakwambia, wewe ni rafiki yangu, wewe ni kama msichana yangu. Sawa. Wewe unaweza niita babu ama uniite daddy ama uniite ango ama uniite bro. Ile unataka. Ile mlango utakuja nayo nitakufungulia hiyo. Father, in the name of Jesus, I open you. I open your speech in the mighty name of Jesus. I open your breathing system. Every witchcraft in your body is paralyzing from now in the mighty name of Jesus. I reprogram your spirit, your soul, and your body with the powerful blood of Jesus Christ. And I decree and declare, hakuna mahali unaenda, tuko na wewe hapa. Hizo madhabahu zao hazitakuweza katika jina la Yesu Kristo. You are covered by the blood of Jesus and the anointing on this altar in Jesus' name. Amen and amen. Eh, data bundles, Mungu akubariki na pesa. Gaya kwa adhime na ngoko, by the way, mwani. Wethi ngoko kabisa, dikonesi. Na kwe noni endola, ye, nisio kete kwako. Sasa uanze kukaa mtu wa majuu. Ukiweka hapo, ukiweka posting. Una posting very powerful things. Hata ukiona hatu comment. Unashindangwa, nye kita asia, kizungu kicha, kunichengi, vana, nye nandika auto-sentence, tutatu. Lakini wezu andika mnungo, na ilangu comment, vana, onekata, yundisho kwa kwa. Yazi, ya kana mboveta. So, ukiandika hapo na wambia, and for prayer, prophecy, and add copy. Conduct me. Unaandika namba hapo. Kuna mtu ataweka hapo uone anaitafuta kuletea muujiza. Hallelujah. Amen. Amen. Mimi ni mjanja nikiona umeandika kitu powerful kuniliko. Haina angalia anasema nikikomendi hapa sasa utaanza kuniprofesaia. Si unajua na wajua. Amen. Ali comment anasema I receive kwa post ya huyu. Ataingia inbox. Aambie man of God I'm seeing. So huyu anaangalia anasema hapana hapo si comment. Naangalia nasoma nasema kimoyo moyo I receive lakini siwezi comment. Na hii iko na watu wengi hata hapa online wanatuangalia anga wanajua hawa wazee wa kombe lakini they can't comment. Mungu abariki sana. Thank you so much kwa wale mmenunua data bundles. Neema ya Bwana iwatoshe. Ninakunenea baraka za Mungu na kunenea ulinzi na kunenea open heavens na kunenea kuwe na upenyo kwako katika jina la Yesu Kristo. Weekend hii Mungu akutumie kwa njia sio ya kawaida. Baraka za Mungu ziwe juu yako katika jina la Yesu. Usiku wa leo na program anga yako na ndoto za kimbingu katika jina la Yesu Kristo. Ukiotoka hapa ukutana watu walio na maji, watu walio na mkate, watu walio na divai in the mighty name of Jesus. Nimelaani roho ya maskini, roho ya kuhangaika, laini uliokuwa umecholewa hata ya kufikiria umevukishwa kuanzia saa hii. Mawazo yako yamefunguliwa. Kesho tunapokuja hapa for very powerful service and anointing service, your life will never be the same again in Jesus mighty name. We pray and we believe. Amen and amen and amen. God bless you so much. Until we meet again tomorrow, 8:30. First service. Shalom. Hallelujah. Let's appreciate our viewers. Hallelujah.